Wangalizi watukufu wahe komora actualité, rehema na amani na zimwendeleeni eni malaika odonjihundrao harumwe dunia. Osikwa leo ngasi omwezi wa Desembre tarehe monsi harumwa sane na dakika mengo minene na ndaru unu ulaya ya Faransa. Yabo usiku leo usiku mashuhuri mwananyasi elas. Naam. Shakabla ya mjia armwaze hadisi zatu amadehi mkujua ya ukane karjar mwa emission amanda zinu siandar securize zenongo sheleze nyoshi manai kanari shindwa rangoma dunia bozo kana pouvoir zero boza Facebook zifikiri kana balanga bafanya hao video zero. Itongeza video ya niso bugge no rame. Yabo yule mana kao msanga mjua uze kodi ya ukana deke risari njia ya mwando do securize video ili revite zila nyoshi watijoja wa menye ya la matangazo watijoja wa menye ila emisyon ila kalite ya hayo. Usikwa leo wangalizi watukufu wahe komora aktualite unusi kwikao rekauli nda hasonzi. Shaa. Amade heli sikuwa mishiha. Ya ukana. Après l'heure, ce n'est pas l'heure. Après l'heure, ce n'est pas l'heure. Ya ukana. Madisha ewa hatsahwa. Wakati mwinji. Ya jibu ya alaika ono ya kauzisiwa. Ya toje hafanyi. Amade izu hafanya leo. Na tuambaba ikenrabo. Kana mtuwabi ni kaka umra mwishia ya elewa marungo bala. Ya ukana umra uhibwa ni Afrika. Yeheji uhibwa ni Masaudia. Yani wala pour résumé. Zendra uweza kambwa ni madisha ewa. Umra uhibwa ni Afrika. Ukoswaliza hunu pari. Kau madisha ewa katuta hampo sheo. Mutawea puhe sheo yeye. Shariti puhe Afrika sheo. Alafwe heji. Hii bwane Masaudia, haukana wabuwa siti ya Arnaki, waregeze mapesa, wende zao, kwa jafanya hata heji, kwa jashida veha hata mzima. Mkaidido. Mkaidido. Ndo kumadisha ewa, rigari wambia ya ukana, après l'heure, ce n'est plus l'heure. Unau ni kwa randevu jusqu'o 30, ujitamke, harumwazi maliza wanru, wazidhulu murawe rewandu re zaho, rezefami zaho. Ikao, garjo unro wakati, rijerdo heshe leziza ze kontradiksyo zaho. Wakana wala si ujibi waka hurongowa. Wakana ika hurongowa, amadeheli rafambia, manu fikiri ukana, abahanga utrayani hahuhula, ngojo hurongoze masusune mabandi, wano uremeale kotzi. Ngozi wono bumbandisha ewa, wakana nizeno waka hurongowa leo, hatu wakomori waja wafambia, wakana da ransom nyanya. Zila chinongo za dokaya. Ya mungu jo bloku wako mori pia. Shahuwa nukua kumori wajabala. Badi mwizi. Ha? Mwizi nakalizi. Ha? Eka kweli mruka zina kalizi. Mratike mwizi.
izolizo akumori wakamwambia leo badishayo yavo ndale bana kasi ujibi wakaurongoa ukana tout de suite atabjorongoa on est capable de te mettre en contradiction au kanaze longoamba jana tilizo kwamba leo izoamba mwezi ula tilizo jomba mwezi ula donc wakumori wao konfrontea zendrabu zao waramue unafiki no widzi wafanyishi habantu chaizo rakanzani kwambie izolizo rautsaha rahombia ukana toja uhe wabebeke nrabo bana bantu bese wamba nrabo sisirko huyenga garso jo shidari hunda excuse ri usove sha urende kawe mu wena giri la itswani ujirende kawe de mkaidi bomadi shaiwa ukazizwale 30 wamba ukana tibizo mbanza wagalizi watukufu wae kwa mara actualite msamuono ya ukana rimwambia ni ya ukana jimwe moins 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 1 moins 2 moins 3 moins 4 il va sur la table J0 jana le 30 il est le premier et m'a dit chez wa ya hanza le wa ka chahe ha ya hanza au ka chahe ya zabari ndaka u ya le le premier zabari ya wasaramua ya ukana mkaidido mkaidido donc on angalise watukufu wa he comme l'actualité. Donc, Rizoka le 30, il va sur le premier, il m'a dit, chez moi, Sandi Sobabou. Sandi Sobabou, car tout le monde m'a dit, arrête les jeshi la Marekani, la lige, car non, poulet la Marekani, c'est de la Marekani, Kanamara. Et on la Komori, wali tawa. Wachao prison, quand j'en bats, quand on la Marekani, ou bien Guantanamo, on m'a dit, chez moi, yo, et la Komori hulita wa bomadi shaiwa abantu ambila Guantanamo kika kweli kutsure la Marekani erete Komori gawe Nairobi ta même pas 2 heures de Moroni ringe voli bati shamba ukanangu ni kondo randevu eni mala wenda we hamba ngodo Nairobi ngodo Dubai ngodo Muscat yo hanyu uniwazo ndo hanyu wano hanyu ba usangula ba bati kutsina hanyu au ringe e Kenya urejeo hanyu utuhenda mbebanu tsami tija Moroni arndia mrejei ikakweliwe uzungulia hedi mahala wadzao mbomadisha yo. Donc wangalizi watu kufuwe kumora aktualite osikwa leo kabla ya sisi ojari sherehi yesorti mediatiki ya mbomadisha yo Johanzari mnike ni osikwa lewe bahati mje mjitamu kembari mrambie izo mwaelewa wawahiwa ilunga mana abati bikarcha wira itia mateknisien wajo itia wakumori uka wabloke wa marabano wenji wabloke wa hula uko watumona ya wajo kumirisha kwa wenji wa hanyunga mjaishi ya izo ya amba shanga rato jari itia ya avo wenji ka wabloke wa nimbani shaiwa wajo waishi ya izo ya kahaba nyinyi mwashinda mwamdunga yole mana rimparao ni ya ukana heni wanzo hende ya ishe mbani shaiwa na mdoe vite mtido komante baike nganyi na usiu shana mdo evite mtido komante paske mwe komante hapo kamna uoneza saya na vanu ngaranza urudo mwishi ya erongoa ili rambu uweze na rambu zaya ukano wakati ula hadoro ngoa wano fikiri bala kwa mwoku eli abaka wakumoni nguenda wala waishi ya no mteshea doku yode manu usisi rujo mwombiani e kama edega mwishia umadisha kwa mtikomante mana mwe komante hapo kamna umonate na nyoblije wende mwa kreye fokonti no ili mundunge na mstahamili baike nganyi na usiu na msubiri na usiu ula mwishie mwanalize ili vjwa mparisa paske yode shidami na rujoko shidari mparise dekagare mwishie au izo yambao donk yode manongo mimi na tukandani pare wakomori wanti pia ya ukanani kama di shehe wangu rongo umbrige namba wakati na tuenda ishe mbani just meme le wala eze nongo za muimbu za heyo zamba dans les 15 dernières minutes les 20 dernières minutes parce que ça nous permet rimpari ces enrabuza hene ze contradiction ya zifanya au quotidiennement donc ngar aminio ya ukana ni mwashida mwa mdunga mrambua ze contradiction ya vo rezenyosh ranika onga si wadzima ngari wanao ne bwana inu usikwa leo ngar jomni kane antenne nje mwambizo mwaelewa harma e sorti mediatiki ya mbadisha ewa. Nuhu izia ufanya wa heji na umra.
Eba nukweli eumra hibani Afrika. Yeheji hibani na Saudia. Shaheka jala tambahiru. Yamori mnatiza ni usiku wa leo. Mje mritaraja mumbavi. Kabla ya sihu jangamwele wao. Kana mrubadi shaywa yerungua mga sinazuhamba batu. No. Sha kabla ya jarambe rjuanza mji mrongwe babi au kana wanusire hamba sio magari miengao sio magari mde yao sio magari mposheo yapo lazima rudo mnikani babi morongoa wae jishilia izo akumori wafikiri yo mizo yamba babe sela alla utujora mboka na wana akumori wa mrambo wakabanu gwendo hawazi ayo wa mrambo wakangwendo hawazi. Hakukala tujurunge na harmozi la refuzai zila. Hakukala mala kubaratina wakumoru wa nama mashabu wawu. Takubiri. Aba wakumori kwa wakangali yao notseha. Abu mbadishaye. Doku wakalizi watu kufu waeko mora aktualite. Yeli nyingi yobo juu ya abu. Kamjua wakali harmo titre mwaregistre numero. Ranyimlo Faransa. Kamjujo para direct. Ranyimlo bonze. Kamjujo para par WhatsApp. Shakabla ya umnika nilini. Kamjujo mika emanama elas. Yata rajamu babi. Iza shelewa usiku wa leo nalo mroho wa hali jijiji tukufu la ive ne mnajumani yode mbude au kana mijimili ya milananti ya woyo utoshizo wananyao yode mbude ili ya rambie mbavi enamna ya aminio zerongo zinu kimwana mbude ya rudi ya tarajamu mbavi. Enamna madisha ewa ya roha leo ye ila fasiri hindi ya inikao omroho wa madisha ewa. Hakazizwa le premier, le 30, le premier ha roha. Yema ni hindi reaksyon ya mwandu ya fanyi ha. Ni achongeza ya roha ojumani ya kaya. Hauba nuzi nundo kwa hindi mwana nyasi elasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu. Wa heshkizwa hakum wala kutualiti mdrudunga wa ni mjukuri nunga. Wa alaikum salamu. Salamu na zimwende ileni umharia mjimundrao. Kamti wa jenu winji wa nyumdungu. Iza kwa virus kwa leo maramu benu gazjuu vira ngeji rado mwambiani. Mananu katahamu hizi. Ketu la vimu rado mwambizi wanrajo kufanya. Manabala jana likale 30 leo le premier. Abwe kwa intervali ya hiru. Izo lera. Kamudu angalia. Imasu ya jana usho lafutla izo lera neza kazi viri. Karijafanya nsumbila nsuraru. Tushiti dezoeri wakomori. Mmarisha yu haru hupangani ya kaya. Na takriba nrifanya mwaha. Ekumra kuchori tenga sivanga tungu habidi marisha yorenge maliza wanu marisha yorenge maliza wanu chazula mashion chale jiji lambude minu mle jile bembeni ezilera wa waza le 30 honda le premier nam marisha yorajunda roha mwana mala salas awela mwke oko moro wajuzisa lele gubabu rajarema gubabu rajarema rajarema hao hajaha heyaba mwa oko moro mwishia benshu anluje ishila marekani. Marisha wa sitre fijula jenshi maka wana de jenshi. Maka ulusu armoze media mtu jidekonekto malaliyo. Ile mesaji atubira mwa media wakomori haruhai kwa ya kaya. Ajamu ishia, hakumamba nizendrabwadi muhamba kwa malanda, nimanrabu kakasimu harani mwanda mwikakana kwa badilia. Bata kaha persoane nazija umhononi, ngetuli hao kanao aminu kama ngenenezo mihononi wakomori. Marisha wa rambia androi kadu kukuma mapesa. Wakomori. Mwisha shilea uhazamba wae. Wanga rujudu mbalizu ya doha mbani sarasa diwaza. Chana rujudu zile jembebe rejele mwishelezi yani. Yeka dokuma mapesa. Mapesa ya bihar mwajansi mpari. Nga mwishelezi kurenda mwajansi wakomori. Leo hajaka kukawu harambizi ajarambe kiyume. Yazila za hambajuzi. Zimali nakibu ya renga. Zimali katija ya renga zenu familia. Erotu jwa zenda huvi. Zimali sumaila pedeja ringa marisa ya zihanyi sizi ya mbae wa sumaila ni kwe 2000 wena mruwasa enda korenge 2000 katisa ya raya baki ya ili ya liwa jisubta mokaya ya veo harumu agensi ya loto ya TRC paske agensi ya namuna kavumbua wati harumu konti watante visa watante wewe yo loto masaudia wahibi سبحان الله لا حول ولا قوة الا بالله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله ام كايدي ام كايدي منزمغ ربي حتي منجي ما هون دنيا لي باكو مور دو دو مسرت غو هم بيلي سوتي بي منزمغ ربي حتي منجي وانا مالا سلاس مرحبا بيجي شان سكان دار ولي هو مدد ولا مساج نجيب وا يكو لازم كروند مرو يا جوكاش دي هلو مديشاي هو اذا كان زامبي وا كومور
bamwisha kajavu bweza heze mali chaba ujo kahenda Dubai gamwishira hapo ta message banka katsede Nairobi gamwishira yao bumjuja na biye umalize mali za hede ni jukora mbursewa ni jukora mbursewa shali obo alo Nairobi kulisa mali katsede Dubai na mwishie na mna zenungoze ndono na jize yo siku yo 20 même pas 24 heures c'est genre 6 heures de temps parce que quand on va zarangalier minu mshila botrasi on va midi après 12 heures à peu près haroka ngani haroha jana sofura tuna gagagana sungana te wakomori mnyesh malisha ya kamtsojini wa hai baheba le tukanze no benu kamalisha ati jihatabish ati jihafinish baban raha raha ban raha kamjona rongo wa komori garsuto no benu raha kamjaona ni jilebe mbe nizo kufanya na wanu wando usema pesa kwa juu sakodo kwa jasa kutama mabaya uende watu shahidu ke wadhuru mishama na nyao wapo karamba nukaya ngemi jionsi pienge ningu kasa wanebe mbeni mwana mara sarasa naam inti ya kumureke juu karumatamu ok maali jilebembe lijan sukazi tabuzahi mwana nyao zahi mwana nyao kwa jahano kawa imbalana simu uemru mwembeni zuko kwa jahani zo zipolumia mbalana simu wa mwembeni uzilenga yotafauti na mijihatu minjura minjura jine okay. Yole mwana kubwa kumori ikali umla soja jisha ukange na pronumie na mungu mwibembe ni chatinu mjwe mbe no yomiru kwa chene namna iyo narujire mbe nulieni nasiko tipuhe mbude nga mjwe mbude nga mjwe nile jire mbe na mbude wambu kaujina mzangewede wale mwana juha banji rande mbude nasina mwana nyasi ya risuteni mwibembe ni mimtaweni yede mbude nga wajumani nga mwibembe ni yomi jimine kawano zemwa za rume mbude ahuyo ndiye mbude kamili wa Komoro yu ni mwana kuo wandu watu tabuhi na nungu zena mna hii pasikuwa viha mesaji ya uniku wa zemali zena mwana nyao ya buka gonzo amani ya nijo kanza jahi ya mwa johamba jau ula mji kamilu tso juha namu yuwe benu waki nyume na mijimura jina wa Komoro amjusu njire mrefuba ika mwana nyao hundwani mbizu na mbiza wa zonti pia ika hundwani njeme zonji mazahu mjiwe vimeli kamili yoni helu mjua kansi ingi abu ni mana zonobia nukaya mbasi ya jadu tanas idina mwemi ike miji hanyu muhana tabia nukaya ini yungwa lube lube ala mgra eche chiyo tibe mbenu wa Komori ya buke mbe mbenu wa juha hinye wa rumu wanu ke mwana nyesu wa dhulumishiha hada hizi marizahi hata kajani kiwazo wa mjujo rengeze nungo manange andani kiwazo kajua karasu yuban leo jina mkoba no 2022 wa Komori Oktobro wakati rabehe mesajer mamarisha we mbeba hae nge mmarisha ya chile kiburi ya hae karujo karuwa suivan leo nge mmarisha yewon abona suime haina zijoko jona suime ni heni depa siju fanywa pia genjuka amede dosia mwana hadima ujo zikurazo ntingoni mwana makamlasi mwana mwana salasi mwana kati uza mbrabi tinzi bia nda Dubai ila depa si mwana mwana kati uza bia nda mbro yato unjibu neze maliza hangu ifone mtawe malinali yo nge mmarisha hati tre jenshi la Dubai ya ula Marekani ya ula na uzitazwi ni mwa Komori baboro nimba emba nrabu ya sirika la Komori ya shilagri ya jiatawa lulu jeshi la Komori mdo jeshi la Komori so nika sahero do sahero mjubu ya uroa fatuze la Dubai ya wila Faransi marisha hati jafinish na linde na dibeba za nungora ha haina nungozi jujani zuru jodu mwambia karama mbele zoku vila pre zoku japre manu ingi na mzinde mdozi dunga mwa Komori kutuali tebwa Komori yo juisti yo mesaji ambro atunda juma ni mzirini sikuwa juma ni waswadi marisha yuhanja participasi mwono wa Komori nga sujo hame mwema nazibi njo hame wana tondono wale wakani ani usiku tiwa nato na msiri njuma au jumani kabuja set zaha kabuja wana kuhodu kabuja wana jis haroho kanga na hama ajana makarabati wa Komori nge kwa sada kewali sada tukanzani mwabinu kaya izu hambaru juza mbaba na mzijuwa mzienshi rimone sani mifani ya zima marisha ya kauzivu mbuwa kazibi haruma agensi kazibi haruma TRC ya kuhunza ule biye na lotelera jenda jau na jau na jau takriba nila heji lejuko kaheji ya mahamine karuna angalia wa Komori kwa jenda mwaha juzi kwa jenda mwaha jana kwa jenda unumuwa kwa nakata na mwahani chanzi la pia ela maana mwishiezo wakahamba ili juwa mekosu henda wesha uraha mjwa nikwe visage debris mjwa nikwe visage debris isi visa zandahu wa Komori wamba visa mbanishe ino visa ndai mjoka ulika wa zila visa hindi ni visa system visa system ah no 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 no
Jusqu'à la dernière minute, gamjoro hale 11, gamjoro hatjiri, evisa hanyu sairoha, tena tena uramplise ni unereye. Halafungu sumutia jambeze ndrapozila, ya ukana balabahi, la dernière minute, iti bloke, tabaka mtsuja, bamtino fitna. Ah! Mais c'est pas possible. Na balamu nama la sala seko, indifanya jana, examira kahitoa jana, Lesi damari shayeho, amara bala marisha. Wale exact voilà, mushia. Mushia. Azulumuaru ntujwa 24, ntujwa 30, ntujwa 45, ntujwa. Ai, waurengeze mali za wandu kutujwa wangapi? Katujwa. Te mempa capable ya wapi wandu wa komori wandu warengeze mali zao. Wandu no jare utole list. Yuri. Nalo jeye emission ya jana bari utole baki. Ya hizo sisi razito wankosa. Na yuri zi ya nshimu na mala salasa nga wandu kuhu mparambu kai wene mdahu. Wiwi. Na mjuri swami maana bala janari po mwaha wakataraka ukontabilize bala rindiwa za mdazatu mama afani mwijikunzi mwijikunzi ala jikunzi yao mwijikunzi alimani irohe naono jikunzi jikunzi yao yele dosia mwiso rainika za 12,000 euro rimwabia ni ukanari karma 163,000 euro ewa pesa jana 168 Plus c'est 12,000, donc 180 plus, 000. Voilà, il y a 180,000. 187,000. Voilà, parce que rajouter 12,000 euros à Mama Fanny ou Djikundi, il a témoigné, il est de ses amis, il y a Fanny Avano. Donc, on a déjà récontabilisé. Donc, le total, il y a 187 euros. Il y a aussi une nation de ces longs coulisses à 9,000, il y a 10,000. Il y a 200,000 euros, c'est Remengenda. Yule manda kanzi jema benu kazi lugu madisha yako chari zo madisha yako pia harazi tarumwa interneti bali kartu blue zile nungu ya kahambali kartu blue ya umiba kartu blue tula wa interneti ni videsa miloro nga muna mwa komori zenrabu za madisha yako doku wangalizi watu kufuwa yako moraktuali sika rita juanzari komante leo juanza mrongo we mbavi e kama mba ukana madisha yako hamu konvenkeni yabo wala yabo watasiba tu hari konvenke e kaka jamu konvenkeni Na mbuhe wanru ya wa warongo mbavi leo ramnikanie bahati. Mwambie mbavi. Babe sengu joelewa. Ekanyinga mnongo wao. Manaba nsire rongo wa tujuru sine maandui wahe. Sine maandui. Yavo bala sine maandui inga rongo wa unaye. Nuku na mkerathi. Usukwa leo. Wabuhe wanru wa warongo mbavi. Wambe. Hamone niya. Eze nungo mmadishe wa zamba usukwa leo. Vous a-t-il convaincu? Oui ou non? Et quand vous convainquez, n'a pas ignoré. Franchement, ils auraient dû dire, ou t'as ignoré, ou pare. N'a pas ni ou nous soutenons, ma dit, chère, ou pare. Ou le lewa. Ma maison de fikir, yo. Bon, malaya si Yassine, tu es ou paro, à ringer chez moi. Malaya si Yassine, salam alaikum. Wa alaikum salam, wa rahmatullahi ta'ala barakat. Wa alaikum salam. Maraba menji, adani, no fereche, amanat parona photo la, ho la biramu e rezo, ma eke gujarla li ka, e ma shvuli. Hai, hai. Chano fereche ya, mungu joja. Mungu alalo. Ha? Ula mungu alalo. Ba, mungu gujela, mungu wakawati mungu alalo Facebook, utafara ini. No, kwa adani, no toveche, no fereche ya, mungu joja ilia, ubariki ya, mwendo la, Urizalili wana maisilamu waje wafaiye Komori wafaine dunia inshallah. Yavo. Inshallah. Wa, watina ulata wakati rengaze dakika ntanu zaho. Urambie zenongo waile wa harmo intervasyo ya madisha ya ya usiku. Salamu alaikum wa Komori mdudungao. Ni hondani uja ugwente. Naam. Usiku leo mbese intervasyo tshinditsi wono harmo dakika ntanu na dadaru. Naam. Na vrema za titulis kazi nji anijashinda na itimizi shambe sa mdu ambemba vina shinda na ileo namu wanu tesu alalinu nilo jangu halisi na wanu wakumori kwa tushindo lelewa namu paski mimi hata tita he sitia he ya wenda he jiyo hata njashinda na itarisa bismillah mashallah manati angalale zina hata njashinda ya liwona namu shenga mwono ngo kana mtushindo zele wanono
نعم انا وانو هر مالي لسو على لينو وينجين و وجوزي تاو كانا ايوانو زينو كولي ازينو درابو نعم نابوزي فيها موسيقون يسنغو تولو شام سجام كومورين بتاو يهلي وانو مهندي نعم مانا كاسي بيلو از انترفاسيون نمنا الأستاذ كهما رئيس يكاو جيلز أو كانا أو أتوهن دا مهاجانا يلازمون دو مهاونو أو دو مهاو جاو بو منوغو رمبو كام غابون رمبو بحاري نعم نانوانو ليو كنا كاو جهار ما شريكا داتا هونو فرانسا واندو كانو اللي بو بيهن بابا هانو أني جيكا كو رمبورسة دوم امو هاو دوم أبري أكيك إذن جيسو سيسي ريكشان جازاو Ijambla ukana ilende mele. Longto ukiri ukana. Ngabuanguwa nji. Harumailo bena mnaza mshi hao. Ehe. Yevanu harumailo toi. Kujaramburse wa dansi mwa. For example, leo mkinishia. Hauleo. Naam. Uanguwa nti pia wabuliwa. Zadari wala watuenda. Waturamburse wa watuenda rumo msafara. Losu ala ngamjuzi so wajau. Naam. Yevanu kwa chaka uta hawende. Hauvanu ema pesa kachakaya. Paske vanu leo, kena uto kiri mjemjem nambia ukana, ngao anye parti inji, ewanibi. Yevanu, paske umanda estimasyo wa pepere 100,000 kelke shose, kanja hili wanayi? 180,000 euro. 180,000 euro. Na uwa wajawa temwanye vanu, so ni mwako more. Oui, d'abord, nous avons une intervention là, en bas, au Wendy, à Walibi. Comment ça se fait, au Kana, il y a 180 000 euros. Parce que nous avons au Kana, au Komo, il y a à peu près 16 000 à 20 000. Et nous avons là, au Wendy, à Walibi. Nous avons une intervention là. En fait, voilà, il y a un système à Kaufan, avant de dire au Wendy, à Walibi. Watuli wanda wanuajawa temwanye kumura aktualite ila nifasiri yabu tadirisha isabushi si sirlonisho paske wahatu nga 35 wano akarma ntujua 30 ntujua ma 25 ntujua 30 wabaki wano doku uwenji ti walibi tadiri yengu ti wakana watu ujawa temwanye wa uwalibwa chasisi wajahunu wanudu wabaki watuli wana mungari amini wakana watuli wawo Watuja kumura aktualite huku wati wa shashi. Yone mana ukana, rituhanda lesu alalinu, walo usoni haku, warelezi, mbati jatambo ukana, wabano ngari menya ufundi. Hau wanja, lesu alalinu, nalibe muhenu ambambra nelewe. Paske, wano tawati mdo jojavanu, natura direlewa nemu. Tawati mdo jojavanu, ya jame nye mbufu ndibani. Zono wazana, samila nendabu. Hau, ya mdu haruma zerezo paske heni mgutu kamba mongo ya mge na sishada mgutu wezo ambao paske haina mgu ulo mtangazaji mungu tokana eka ufanya difamasyo uto usitakiwa ya wale opini ya sili mtina uto utuwa informasyo zanabo na wanga mtokana eka zika konsekansi ya mwini uto usitaki ya wale mwana ukanya lesu alalemu Walo soni hapo walo hajuigo na wajua rele teba mimi kwa hantu shindo ele wa ukana wahani yamba ukani hatia mapesa na faba kana zo mtinishi zo mtinishi ukana kawajaka viza hatia harumaloto rikuhelewana maketa kuria patusi yewa wangu watu hendi purkua watu fanyo rambursaba au purkua leo ya kaujaja jibu ya tutowa Zishishada ziwole sao zila faktiri ambao kani halibi changu chachara mbao kana antina utotoze faktiri nono chichau kamilani raboma paske lewe kamia sita manga mbao ze faktiri zila heha mbule mga jane se polisi ya Dubai wakatajo zingaro de polisi ya Dubai ashe enamna naele awe marekani maji ujindao enamna naele waka ujaja jihani ya weka mungu jihanyo rongo ya mungu kina kesti shada sinrabo eka mtu jela za naele ziki kawaida wala ya wale o al-ustad ama teraisi na kena andi
إذا الشهادة إذا ما إيش كذا كوصل تمام سووا فوق بيبلي أكيد لوطهم كني شيء فيها إذا تي problems كوا كاتو كمشي أشي يا ونسا وكنا إذا الشهادة تاسين تري بمانو فلان تنامنا فلان تنامنا فلان إنزين رامبورسيو تيرامبورسو ما يمو فلان إما يمو باك إما يمو فلان شن ده شنا نالين لش على إله توا سايا كاتوشي مهلاو أنغارونا أما إنه فيلم يتحبي توران Maraba menji mwananyasi ya siini mwujo tukuza zila dakika tanu sazi shili ya tangizo dakika mfukare ya mwangarujongo nana haruma mipango ya saa tena ilir jobuli ya wasaya wajitamke. Maraba menji mwananyasi ya siini. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Maraba menji rjuanza rjuwe nga rongola sina nubi. Rongola na mwananyasi ya siini. Nurdin, maraba menji. Maungarjo raunda au kwesi? Adunda au no ren. Ren, maraba menji. Ngaru ishili au mwananyasi Nurdin? Ah, nimi interfasio ya mulu kaya na kaza ni pare. Kwa matembabu jangu kana kwa watu mbe ya kaya ujunga na kalima ya mnabisha evo. Naam. Atura mbu kana mnabisha evo katura na lumalaba. Ujira mbu kata. Ewa. Na nakavati maenda muluhu mduniani. Naam. Mwishito mwati ngo juu. Naam. Ya tu vio kana. Kavati mwanaindu wa Arab Saudi. Tulima hala jindara njelote levere maana maha. Naam. Karatu mafesta. Aki. Kwa leza mali. Aki. Leza vili. Kavati namna. Sisi njuhu kana mapesa. Hizu amba piyara mwishili ya tanosuko liwa umu. Naam. Marjuhu kana mapesa. Ya umu madisha ya fahali. Aki. Atuli hadari. Kwa mna bisha ya mungu jihadari, kena isha ya nshiye, pasha uja afuwa. Ha? Mwavira ya ndahula, nwa ndahula. Hemi tisa na miyondona, na anabulumu wandu. Kwa sisi nariparao. Hakiki. Rehadisi, ya mungu ya nukana. Wanu. Naamu. Mna bisha ya vayamba upia, tuwa kumori, sita marajuwao. Hakiki. Walaba leka huo nukulu melipinzo. Kushio? Naamu. Kali umbao, malizinao, wala kali chunjiwa, wala nabuli kwa zao. Wale manaba mbuka Mwishio? Naamu. Kama ni mbe, tinzame tapalao kala ketu zina. Ah. Kala keko zao. Ewa. Kala keko zao mwisho ndisha kashi hali yao. Kashi hali yao. Mkabavo, mkabavo. Lati mjufa himi. Lati mjufa himi. Kutu mwa hisho nonde. Gwangalia. Naamu. Hakana mfuara. Hadupa tamaji ya bahemi yomu. Paske haka ami. Haka ajite hatai malumu ya mungu wana mtu wa grabage. Mwishio? Naam. Haka tunjua mwa mwoje. Halafi mtu lama lende vana. Hata zila anisimuru zaheza kajashile ya zambale. Shama hiyo marumu. Kwa mfungari kaza mankalizi. Tamitika handa mbu wa mbangu wa spole madushaya. Naam. Waranti. Mbwa mabilisi. Karanti mabilisi. Mwishika furika na barabu njezo mahaki linge nji yao. Shabu mbwa labari mwana tumputu natava sange mungu. Ya sana ya vuzi zambabu. Takiki. Mwishu. Hmm? Paskumu mwumda mambi lasi jihadadi kichindo. Wala mwana mwumda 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 akili. Mjotu mwumdu ari. Mwala yumumdu. Ani mwala mwumda chengula yifele nda. Na wabu baranga mwumda kukura. Mwumda siya ya pati. Ani wanadrogo watiti wewe. Wala mkawa. Mshaka fule mwumdu ya renya mali za. Zambuwa kantende heji. Hata. Baba sayatu zira. Behelini. Chana rachobakisha, haa, matarachobakisha rindo mswa mzajibiru rulwana. Baba nizendabu, reka inyendo mtaha. Utako jendo mtaha, shaha kiweja kipa, kipelo kalizama. Na ina harine juhu mwata, chalo tewele wajuu. Alafuka kiweja kipa. Mwafika senda anyo tuku. Maraba meji, mwananyasi, Nurdin, ngarishukuri yao. Ngungu jo ujazakhiri, narto na naru wakati wa sate na inshallah. Wakashallah. Marhaba. Mwananyasi, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya wangar rungu wana sinando vikwezi ngari jihundra undahu. Ngari jihundra u mayoti. Naam. Mananyani parwa Munir. Munir. Marababe. Kanzan saidiye fikra. Naam. Armaye shenia hanyu inu. Naam. Paske telewakai shenia hanyu inu. Itoji baze harumandongo za Jibrilu. Naam. Ani nongo kamu kaswelewa ye sheni ika ava, ika sheni jema. Naam. Hawa hamja mdrenge mirende sheni ya kiyani.
Mkasu juwa yambe sheningi ya mzuo yambe nungu hindi ni. Donk misi juwa mmiani. No. Mrugi mdajeze sheningi kili ya kaya. No. Pasko ya sheningi puwa ushewe kili ya kaya. Ketu ya mande kili ya kaya avan. No. Avan ikasheni njema. Chabaha mwirende sheningi uka special Jibril. Hata isongi za wanwenji. Wakaudumu ishiliani haba kwa su ishilia. Pasko mwirende mwishanje sheningi. No. Donk umimi si juwa mmiani. Fikiria hangu mimi samahani. No. Mtuwaru nguwa mandu wa saya ni ambe mtu defande mru. Naam. Chati Johanza mweseye mchanje ye temu ya hanyumbari. Naam. Ito baze, ito jibaze haruma Jibril jipake. Tishio tionwaru leo wakafanya mahadisi. Naam. Wakakukritike ze sheni. Naam. Cha, sheni yetu wanga bazi hayuka wanwe temu ya hotel, ito wanwe temu ya hotel. Mhmm. Ani. Mimi pasko wenji yabo simeshini miteshi mde ulewa ni wandu wa sarabu wanama donka jukanjema wewe unga mhujote bia wewe ulewa ya jukanjema na mbejize sheni tekeli ya kaya mbeze temu ya Jibril pasko kesu done valweri ya sheni kili ya kaya wassalamu alaikum walaikum salam maraba menjisha kable ya ukupe ya borisha ma nimesha maraba azila nyasuya zaho intervenso ya madisha ya waleo hashindia ukonvenke hauwelewa kakweli ze mali ya dhulumu zirengwa ni Afrika ni masaudia haungujalewa wakandile sala wakandilewa mimi ngojuju nsami mihuzunga ze intervention chanson vjotwa avia angu paske bintu mimi ntujua nungo ze namna yu mungu angu nuka ni mike ni idea angu marhaba chanungo za mali za etetele nsi wana kazo valweri ngizona valweri za ukarlo huu jarma ye metia hatu niinu vukauri kakuishiri haku haku marhaba ujari jibaze haruma nungo suna mana na hukuna mwanuka ngepawe ni shewa haku haku marhaba shukra maraba menji yabo una utukuze ya uwe ze jamaa pia salam ewa masu mema marhaba Mwananyasi, assalamu alaikum. Alaikum salamu wa rahma. Maraba menji, nga rungo na sina ndovi, nga rjimuna nda hukwezi. Ala, mikiviri yavo, shami nchuka nda jini ni mjiboma na nama kiki yavo ya java za hafa. Ewa, mwananyasi Nurdin, kweli, wewe? Okay. Maraba menji. Mwanamo kana, wanu sisi kwa ya mgruma, ya pare, ya waba, ya mbunda mshanji, ya java mbe unifiki wa haa. Juki lukani mbua. Mbwewe medehani yuna mbuzo mwono na suya hawe wakumori wanduwe njiwa tutuompe. Taki. Uwa katu njiwa wano angami wana wangami yura wa tutuompe hasa wabu kibuchiburi. Efektivu. Mshio. Asisi, likamu mbuzo fanyo bini wanifu zirisa imanaru mashoke hauri tabi hao. Wala mimi sika kumori tamina hae. Hele mahala kana mwono na muhadwara. Sika ule ubunga wani mwere bada magarari mbunga. Mashallah. Mshio. Donku hele mahala karika henda kasi. Kono mwajita mjini kato wa jefanya muhadwara hii. Jari parsao kontrole zangu ya fanya o. Paske fika mungu nga kini ya zini, mshakanta kwa mungu kaya, ya bogosi yao ya mtambuna moroni. Naki. Mshio. Naki. Alafi mungu zuna rasta, uwe ya runga wa rasta kwa tia mpua, la kwa tia mungu wa mbija, jampare na mbeni nizo. Naki. Ngehemi na mungu, panyozo ya ndawa nizono masuna, naki. Mungu wa mtambuna mwezi mungu. Naki. Mungu na mbeta ulu jambu, kanari mungu asha baka tia wano kubosheleshe nyendi. Yutishe ni yome ziyo mabuwa, majaya hako hendo tenge kiretize fikire haa. Iko la mabudu mspori, iko la mabudu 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 mab Hala. Wanuwaru mwe media inu wovira rongo zinji shani wanuroto ja wangali ya emisyon wana emisyon hatu ngari wanao na dhulma yole emisyon hatu wala donku iyo de emisyon mimi nifanyao na mina kamlasi na elasi na lasalasa shabanu ma korespondani ma jurnalisto wa kumora aktualito wangu wenji manu sha ea hatu iyo ambwa polimiki kawa ngari wanao na dhulma alafuru jari parisa dhulma nene ikawo mru mzima hadhulumu wakomori watimizi mengo mitzana ya wenge rudotso rengeheni mkomori mzima abo ya wola zima rifanya beke maha mitzana harumwe mru mzima hoi njina kazada mwale wa ndungo mzima manu harumwe dini harumwe staharabu naam nifu nini nchoji bazo kane nini mwungu mbisha yu kakarajufu na kusana wii yotu problem ba wii jihelika banu sito fabure
Yo wanru wa kwanza narchohamba wanru wa kwanza mtoni kama mfano wanru wa kwanza Abdalla Agwa ya Abdalla Agwa ambaye ndo hindi alika ya Facebook FM politiki ni ya tamba politiki na zali ni opposition na daula haki ngalia ingawa mbuya parompara ya mwana wa Abdalla Agwa kura tsime politiki nu warambia mbave maisha warambia mbave za madisha hewa kama timdoko ya mpara mwambia hii kanyika mtuda wa Saa sisi re hea garambauza hee madisha hewa ya bo ngaraduru toloi Bo marababe jisha gari mste hii yoyode afi ya he Ya bo marababe jima la nyasi nurdin shukran marab Mwana nyasi assalamu alaikum Alaikum salam Marababe jima garungoda sina ndobi inga jundra nda huko Naam. Riana termuzi huko si hamba si ambuka mbude ka unadaba. Ewa. Yondi amando. Namo. Legora lambude atipuli angulora majimbo la hezwani mwana mmeomba itaru. Legora lambude kalipuli ha. Sabu madi shewa ya puu angutungu ya kaza na hilo bema gura yao. Kajacho wa. Ewa. Marhab. Marhab. Naam. Mwananyasi. Mwananyasi omani. Zenu kumadi shewa. Ya zirongo wafisi kwa leo, esu shudiwe lewa, ukubalika kwelize mali ya renga, zire, za hao umra zirengwa ni Afrika, za hao heji, zirengwa ni Masaudi mba, legashi sali hisa Arabi Saudita, bangwa hindi ya wanru, za heji za hao. Miwa ni mikadumdunga, mikunga mbavi inti, mizunji ya tionu, tionu hama maula timbulo na kili, mazumanga mtuka ula timbulo na kili. Ngamuono. Alafu miti shudunga mtuti na kili. Maika kucha wahi wa mdunga leo usukwa leo hee haribala kaujibu uwakubo wambabi ndinti ukaya harie mapesa ya rengwa ya umra ya rengwa ni Afrika ikawa mtukuzo bawa imamumu unupari katumfu mwale zina ya heheji ya rengwa ni Masaudia wakana wabua city wanruwa libi ikar mwaloto ni ure ni aliba katisurika kudoka henda doke mapesa ya Masaudia wa rengi ya tabara kwa jarambursi za inga rujo fanza anketi za hatu rujo imamu uo alijuro shia ya kudewa imamu uo ya julo anga rujo mtaha rujo mtaha mahalani ya hea loto wanruwa kufanya loto yu marekani nao yu mda kutubisa foto mdo wafanyi lwa loto wa mru visa enda marekani akiki chenda paroji ya visa ya loto ya heji wajomba hangu wa kuenda heji naam kavati ya paro ufanyi lwa loto kukua hangu wa kaenda heji kajafun lwa loto mzatza hangu mwanashwa mama hangu wa kuenda heji kajafun lwa loto shari tsuliwe mapesa hatu warumazi ajansi rendi yei hajabu ajansi ya air ya eri tigimramba eri jenda hawanya mbisende helio eri karton cha mimi tijohanza wanduwazi ele tina jimu la maji kwa atoja armwebi ni atoja hamadi mwiti yewa atoja hamadi mwiti ya buge bidyo rudo mpara luwazo blu wamadi heli ya baba ya hamba ke bidyo ya haulole tina hilo ya rupara wazo blu spaskwe ena tina jema yu katidomenye yu katidomenye wakiki Yemba nungu bimi cha tumuzava hana kuparavanu nga mwanzu njiku naitumba tula mwa ibilisi. Naam. Anjibu naitumba tula mwa ibilisi. Aria ibilisa nsolo. Naam. Haka hula hafanya ze mikimakiza haeri kanda sinayeri kahunga mwa. Haja mwanzu kengu kukuja ya mentene haru mwamji uwembe ni atu kujuwe ya. Na mbloka haru tujua mjika uwana kawire mwetu. Akik. Alafu naitumba wala mwanzu wafanyizo watu kahanza afanyi. Wanzu ya mbizu watu kaanza ya
wenda mtamdulewo naam walangari watu wao naam njoka ndeni ekangwa nzuri wafumule mtsima ngarikuwa wafumwa chakarimo wafumwa basi ya madao sha ya tinjiaru mwatepa ya tumpasa ikawa yedu harali kume na bacharu mwaziral kume zahe basi nga simu ngari simu hao naam karchula ala timtana timasi uilirangalu wadiza hatu Nabala, vrema fanya madhara unododwe na mna kaurongoa, kaurongoa kikiburi swa fiani ama mna kaumeprize waru na jaile wakawala waru ikawa warante malaho ya hao wa bigi walona ze plasi za hao za waladhi muharmo msiri wajumwa mtukufu wa ive wakahujata wabalegari wajiata mtamu ani ufikirika wala wakaenda wafanya sinema wanruwalani Vrema ni jakanza ni njie, esha unifunuka babile banguzi ya ukanani tionwa maa Ngo umame priza hadadina na bilisi, yani kwa tujira nde konti Kabala ngwarwaria umajwa hii na ya upa su haraka Nisinaka urongo za wede, jasa ajira ngezu kaa yesha weha Naam Shani mwoni mbongo za mda ibilisa Naam Timantishia wala mimi titajanji No, Jenso avili sura jebo moda konsa onir kanser hadis. Mashallah, mashallah. Yondi eli yake hatwa kimbudi au basu tinamza ngende. Alafu abo ya bona. Ya komirumbe rura komiro mawini rura komiro tumani rura komiro zora lura ha komiro rumo bude kamir. Alafu abo adi se kan kuti kro kamoro ni hula. Ze hula hatura hana esis. Ah. Singa rtuwa mwoni ya roha ya jakansi moroni kafa bahina bahati na dori sizando bahulandi ho kutembelea ulandu kulandu mechi ya mihatu mba ekafanya betizi tarlo ekao amba uo chao haungena nushi singa sina magundi na wangati mutu mpashe hitu Wassalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo, marhaba meji mwananyasi omati. Mwananyasi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba meji, nga rongo na sina lovi, nga rachunga na ukwesi. Imirike huna buwasha, imasunga ya minja. Amura buwa, tiwe mwananyasi Said Mohamed. Said Atumani. Said Atumani, asabani, ya mkaidido. Ukaidindo. Walitika janvize nirungowe pasipi ya nunga wenji jilochiri ya mbukina renge. Marhaba. Mutoka ya temundunu ya abu. Yesike mmanisha yon hashindi hajeleza, hailezo, hashindi haparasani namna ya bidi ya mbiyo amba ukaza shuinda wani. Akiki. Kishungu ya abu. Mmanisha yon harungu wa makalima menji sharvete ni marhaba. Namu. Makalima ya handa amba fiasio ikawo haijikontrarie umaluni wahida mwazima siwa kakama sireshi yao kasina mahamine kakamushkili yao hamehadisini akunizo ya amba jana nizo ya amba juzi juzi na hali ngari juwao ngari shi yao izo ndizo ya diwaza kanonu kwa registreo alafamba kalima la kendudu hazeamu amba ukaya alimundukuji harungo amba ukaya namu Urenda na ikazi yeshu Ewa Waka ujirogoza Hamba ukaya Naari Urenda na ikazi yeshu Izobe mkujide hama Ewa Shaino sitira zaloma safarini mkwonze Naam Rijuwa wifasira yamu Ewa Ukamala mkujide yekaka mjwaezi Ewa Yekaka mwoni Yekaka mde hanyu Shayoka wama safarini hatu razali wansajeni Ewa onze mwonze hula makabu chabudu kujiu hakorongo za ndo hakorongo za ivanga ewa na ivanga uwo hazahe ado tinza na nyuni hata anoku hawa nyama hali watu tinza za nyama namu mwonze hadufakuwa wandu ewa alapaku mwambia ya ivange urenda na ikazi enshi ewa pastera yavu yavu kajaka ujulewa ukaya habiti na rehana rekana raisi Kumuri wangu anu,
Nam. Zamani ya kuwana rumwa esenje uwe misanpuli. Nam. Kawo deseye elasi kujojo hadisi hiyo mana umru wa shihale ujojo na uhadisi zari. Ailasi hapato wa mutio kari wa ambude uji na mzangai wendi. Hakika. Ikala wa mnambia zi habari hizo. Wala besi wa misanuli ya rahisi misanuli semuwe cheki. Nam. Aparorongo wanda ukaya mvula na wo ingarisungoto wa kangura mwonrabo. Chari tsoda zari sijo mana. Ewa. Basi izo ya ambasini mwame cheki. Kana mwaze diskurzai mwujishi haparwami hadi siyo. Ila si suri wujuo. Mwana wakawa. Yudunga tarehiza hadi. Yudunga tarehiza hadi. Mita mihuli nembude. Nembude. Basi sini mwame cheki hamba ukaya mvula na wo ingarisungoto wa kangura mwonrabo. Chari tsoda. Chari tsoruwa. Doru wa risijo mana basi deza unrajibudu nuleo risijo wa kebwa na wana mtura mwanrabo na no. Hoda, hodaza soda za risijo mana cha ebali uwe ya parose mbuda nukwajo hodaza wao mtuzi amini mtuzi amini wala yudipanda kanda kinanue kajiburilu hatu abadu nungu wae wae hadi haji kontrarie mana haparorambi ukaya heji yore nga prasairo eke heji fanyiwa akika umra yorenga sairo ika umra fanyiwa Allah so dakta apo dugu ila mahajana ila mahajana kada paro pasha risku ya kamba ukaya gujo mtano makarito zukweli ya karton kada paro amba ukaya vano minga unataru maloto ya joko wenyiwa ili wakaba ngodaro taru maloto mbuka dota mapesaru maloto mapesa heje kadu cha maloto wala hivi ngei hapo rimdoti zae mwini baada mkujo kwa jandulai ya jandi helize juma avuti na chode na ukaya ziwa mitami huli si chodaza nunga rujoke mvulana uyungu chora mba andrabo yudi manu wana kaukaza ya avu avu samihilo katika mle maraba benji mwana nyasi Saida Thumani nga rujoko na nate na haruma wakati wa saya rambe zinji tena insha Allah ngarwe isha maraba maraba benji Na mwishi yao mwananyasi Saidi Athumani haramba ukana wa mitamihuli wamba ukana riju wa kemvula na gurabo nrabo shari choda za riti jomana. Hardi harambi yao tena ukana bundu kuju hamba uredana ikazi yeshi ibu madi chaewa vala huzamba chagu jajwa kabala bundu kuju haka urongo za ivanga ya watodo tinza ibu ifakuwa wanreze nyama uhonze wanreda wetinze mnamuzi ivanga kutongo Heya bala fakuwa mbaba na nyama ngono harengenzahe hafakuwa mzadze na mshia wa embuzi harengenzahe undukujua kahula mwamba yei vange ureda na ikazi yeshi loku ya wizo bumbandisha ya wangaramino kwa ujirongo za usikwaleo mwananya sisalamu alaikum alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuh maraba menji inga rungo uda sinandobing wa rungo uda rungo uda ina agudu majot Abudu Mayot maraba menji ngari ushili yao kwezi Ewa pande wangu namna na ile waye ebisturi ya madishai kwa leo Naam Madishai kwa leo hapisapo Ewa leo hapisapo Aukaya madishai hamukaya yutu wako moringo ya mahao Ewa. Amerika kweli leo yu juwa komori kikawo manaifu leo ato jawo niseka kweli wakumono manaiti aukai madia haisa haelewa nam ya ukayai kumba ya kumono kusaliti yu na mfu akauta haya jia jibu nam ya rungwewe haukaka zwakale 30 ifo Namirungu. Namirungu. Akara ta le premier hajanga nzarungu isatu zuru ngina ila arrogance. Sindabu. Yae. Sindabu. Katika tam kikati jangungu we heza jiri sang fanyo sambla ya kaya ima pesa yanu tiyati ya haruma sit. Hakika. Walawa fila la heza disila. Ya pesa heji. Ila hata bekaras ila sifika tundambuse. Hakika. Ababa tarinu. Na mdengo dati, jini mdambulse ni, besiti yoyenge mapesa, ito kono pila lehedi sejo kahuta. Ewa. Yezi mfijate, lanzo katumlo yavu, mwatemeze hadisi inu. Hakik. Yajua oke mapesa rengo ni siti. Hakik. Yatupa ujambe kabu wakomo, ah. Kwa nenda mbiyani, hakik. Panema pesa,
yati ya Harima City olio parkando blue yanji ya sa rakajan dambuse nam dambuse ni dakik sa komparazan haransa taleo hajar premier adamu bozila habu ukaya idatia kasiwa ili 30 nunga nzorongowe na kumili aroka nganzo kibala katurongowe hauria sana ofalangu rio ewa wala ofalangu rio wala umisakantunda tena wala angu rio sanga nzo unese kakaturia okay dido ya bena mnagile kima pesa rengwa ni siti na mwono ili maudu ya madue wa komori wajambia wala mafitakali kajarenga wala rengwa ni siti ya jina tenzia ya unu wazazi wa msangie ya jia libe ewa ya njiri mnu wana jia mwana halima au jia mwana exact jia mwana halima mwanewa naam yudi namna madisha ewa ya nzao ya unvenke wa komori kema pesa yei kajala chanitila barinda sambara njihali ya kada wina iliweda tusikulia naam haile wakaya umzimtuku wa bive wanabla si afer anono wanabla mtuwa nipe wanabla si afer anono abata hidu nganjirajia jilave namna ya kaya wala yeti mwiti se mwiti de city ya demesa ino na mine neilewa de mwiti de city ya Arabi Saudite ne imamu mpari ne imamu afrike wala udo uichachinda he ya jambe kama amdusukurini amdusukurini mliveni wala walide mapesa kala kutela ya raru manza hundi mna wakati ya hundi mna wakati ya aje ya respire ya tualie inamna ya tuko hundi mapesa atake punda kanashu la hundi sabo usa mna wakati mna wakati ya rembafia ipega yidi tafet ah d'accord ya respire ili nana mine ilewa idasa itwasafa ya kaurumia leo wassalamu alaikum waalaikum salam maraba menji mwana nyasi ya budu zida kansa nustoti mupil pwal nga rambini okanavo we mruwa pamba kweli nga rubesha maraba menji ok maraba maraba menji mwana nyasi ya budu zida assalamu alaikum alaikum salam maraba menji ya bo nga rubesha maraba mdadzatu manavo wede mruwa mwando rishi yao mdadzi ya rungu wao ya bo handani ngojurambia li jina lao rabio mahala uliyo Garishi yao. Wojo kupe returu mala wishi yao. Uto ishira direkta wa mikrobata. Sifu basa hangu shijaya hata ntujo hata ni mambie nije. Garjovu. Kumori ya kutiali. Garjovu. Frema tuafiza na kongizo ntiro. Garjovu. Mania. Salamu alikum watukufu mreshili ya urandi. Matuhambo kanati lawe kilibru. Haa. Walugu wa makati zenye wangweza ho wanadamu gabu nye wangweza ho wanadamu kukozo. Samahani. Garungo wa dasina dovikwesi. Nukaranda tewa darmi. Naam, dadzi wa darmi. Kesi hunu Marseille. Maraba menchi, ngarwishia uzungi maamu dadzi wa darmi. Manu hambio kananga vozi, tuazaho wala damu hukoze nyo wangweza hao, zuhenda alamveri. Naam, mwono. Zuhenda vakasi, zuhenda konje. Naam, mwono. Abu henu wakati zenyo wangweza hao wala damu, hata zijoka henda ho vakasi zirejei, anyongejuri hao kana setu otari. Takiki. Changa ni mlavi yoni bo wana ukamime ngoni mwa wangu naka uwana naka umania fundi chiburi fundi shaye wakamba fundi makatiana rikamba ula fundi nga msuti nzando karikamba ula fundi shanja kaujua hukana ani ila labu iti nja kaujua kamyezi mgu mana arenge nguo ya usilamu havaya mwili waka urili libu bada za roho za adu chiro fundi intiza waifu ya ukakarisha mtume sana waifu ya wuuu kamcha kauta harizi juruwe shaminga kanda na mje wako mori wa irishi ya uvanu kaya ani wanadamu haina mnishi watu ya wangu waparo wa mazindegi waparo ishi ya le jimbo ya indenishe simu isho na ula wamba ula ya fungwa ula prezida ula kauta wa darasa ya mwamba zindegi basi haina mnji ngabu wanadamu waparo wa mazindegi basi hakika ya mnyezi mge mazindegi ya unga unduniani basi ndasina yovanu nando wanadamu watu ushinda waelewa ye makri ne mirongozi ya shaye wa maji takiki
ona hatabo na baunga mrinrinru hakosi na bila ndoredi tena mamwili yangu subira subira kipigo halisi akabanu wanu wanadamu alo duniani hata lelo toshinda rabu wa imato ya hatu raine wae wamboze kweli raine wae wamboze rabu mkaidindo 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 Mwenyezi Mungu nambe ni sidra Mwenyezi Mungu yambe ni mfuu Mwenyezi Mungu yambe ni ushindi mtuwe ukana haina mwenza haki iyo yoka izama ye mazetwa ni ya ibilisi ya unga yo duniani ngaboja ma ibilisi na ibilisi weto isha letina weto isha sheisimu awe weto isha sheisimu sheisimu isha sheisotosha sotosha ye vongeni minga muhambio ni hukana alhamdulillahi rabbi alamina haina usikufu mshaye wa ya rongo wawo ani mduka tukati na damu ya mdu mdukutu wanaba ya mdukutu wanaza nrabo jau manaheni manadamu manada wenza kile kangu mwono matoni jau matoni haa ngotu wanaza nrabo wizo haini rongo ya zibali ya jo ya zitekeleze ani tunjwa anu wanadamu warenga nguo hindi ni wabaye mato na mashishuyo watu hele wa mshaye wa tujua wangeye rangunda abo ani Sijonchona kuna mwishia ni mtu wananiru Tidona tahale mwajoka hundrenga Na hili ni parensi uwe Mananda josi uwe kanja Maraba mechi Josi uwa buwana Maraba mechi Marikuri yao mama hatu wa madani Shairu huya hangu heli rindin rao Na mwanadamu ya himilia Ye usilamu Mananda mambo unido usilamu ndo wako meza Usilamu ndo wako za Uwe usilamu ndo wako za Manadu mwarenga o mirongozi minji wa kompare nene alalino na imtina uwe ukana ila zinu ikompare wana mirongozi minji okay. Yo ungu amba ufukana kamtina drua ya ungu ungu wafundi ayi tuda nzana amba fundi naa dozwe pelewa shaye kwa sha ungu wa unadua ya unchi ya wogu wameza mwani wa mwaniye ni heli ilo ima mkartoka pele waje sisi mkartoka pele waje alakuli hadi kamtina drua kamtina drua yorongo karabani mru yungu dhulumu ya ungu wa unadua ikawa ishi ya mru ya mba dhulumu wa unadua wa mani ya wane nuha zije wane nuha zije wala waliwa wala waliwa heni agambaze kuzenra wala waliwa ambaze kwelo ya liwa hivyo na zende mwanzu wa nade mwakenda na msorila wa na atorila wa mimi ni mtina no sila shinda mimi salamu alaikum wa alaikum salamu maraba menji mtata atrum Mungujova subira ya ube masi umema khairi narsubiri ya bangarjovu kaisha Allah alhamdulillah rabbil alamin maraba meji mkai dini nuzo kakasi ya kumateri lewa kuhu niwezi kumateri da amin durabia niwezi kumateri da tujizi panyapa wananyasi assalamu alaikum alaikum assalam maraba meji ngarungo da sinando vikwezi ngarjimura honda Mimi fani wa komor actualite même si njaji présente mais objectif na kanza ni tekeleze c'est pas la peine ka mutualite na mana ewa e objectif na tu lancer hapo mfikira mange cho site ya mbavi wangu wa parao yako basi marhaba mimi marhaba ngarushi mimi kwezi yo haki yao kangu tsawo baki anonyme kanza ni jibaze seulement non alors ma question ya pose wa ya pose non wangu wa lazima ni wayajibu wayatidota wale esuje naam paske esuje yu yungi ya mene wanketi yungi fo parti harumazi azim fanyao zuti naam donko kawaja wayeva demabia esuje donko abunga jonde rarame ene nongozi njirita we esuje ya leo paske wane ene nongozi yu na paretapu zuti naam panumrame ene hazima ene samaha minji akik Donc wena mbulona kili ngutokaya wa nunga fanyo hazineze hazine fanyo mbulona kili. Hakika nga ina kili ya hazine fanyo. Sparopara wati wabiyadu kazi hazine fanyo zino. Na wambulona imarifa ya hazo. Shangyo hama kwa tinayo. Hakabane hazine mwiso. Nangilazuma nungi tekeleze. Lakik. Donc weka kamchu tekeleza wangyo ala moka kamje shoma. Lakik. Donc uranzi mwandise hazine mbulona kaya. Sedeba mwazifanya. Naam. Ngugu yele okakwe limfanya masomo heze azizo. Ila ranza rakarijanza kumara actualite na ina informasyo heze azizo. Naam. Dok suanza nwa do respecte za nungu hizo. Wapozi wa suala ya matishai wa sikuwa leo ya jana intervention za hae. Hele mbulu na ya kilia ya madi hili muhamba. Ngelazmano ya do na ifikira hae. Okay. Eske hele okakwe li au drabu. Drabu. Okay. Donku ya do na ze rezon za heze kweli ya elewa. Au ya doneze rezo za hii zenda boya hiliwa. Okay. Pasu hizo ngazi juu utiangeza
ولو لمتي تماري فوحيح فالاين ليلي وي اتفاكيك شكال جربوا ديبا ولا بارو ماوري ولا بيليسا دونك سا اون فا ميلانجي نو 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 جو تروفي كا سي با بون اتفاكيك دونك ناري باكي هارموي باز يلير جو جوران سيزا بيليسا جرزا بي ماوكو كا رانجول بي ديبا يا اولي بي ديبا يا هم شيتم سي با سانا رباكي ماناهو بوزي سوى لامرو فاندو كايا ilazmonio ena mruyatia tamke ni namna ya elewa chai kwa leo usiku wa leo ni namna ya hamba eske mwele wache e kweli ndrabu badala ya mapesa njaro maloto yaliwa katsuka katsuka armazera dar au ya ngwana ya afrika wa afrika wangu wengi tutoa pesa kana luba na chatoro shula sasa ni sasa imamu wa afikiri donc enam ya ya donné opinion ya ili donné ni kama mtsena utu shitele wesu je inongo aidew ya sai tieni parce que ça fait partie à moi za effectivement effectivement ça que ti yo yo que je fais partie tsena im sai tieni yo de ndugu ya mambo ya bili par conseil je joka ma butsena en contraire yesi la na hamba nga ndindo ama sujet non parce que comme il reste toujours ama sujet oui oui ni mwambie ni ukani comme l'actualité non Na avance hara ke dossier ino parce que déjà mrengi wakati mwingi inshallah na yemze woi hasa hashindiha zikweli hashindiha hasa hashindiha haile ukaya leo hapa sasa wangu waliona anti naam wamtaho mi honone banganya ama mahakama tanganya tuhane mahakama ni hakika kasi wakumaranzari lewe rimremerchen zias mafaya paske tazimaitfanya mwadungaranzi makatiala mwaseidi ya wangu walu wambu watu na mvu mwaseidi ya wangu watu shururungua mwaseidi ya wangu wakawona haya mwaseidi ya wangu wabanda zero huza kakoza waliwa doku sepaifida wangu na ubuwe waliwe mfafikuma dongu narisaidi lani mwafase mbabe hazinu haraka mwede hama ifazi finali efektivima nam passé à la phase finale il attaque wa haina nam na ta chami biti jo anza mbaye na sha zamba ya uko kama mtu na msi katsu mtu chami na mtu wa ndo nafahamu nafahamu c'est un grand combattant mashallah harmona harmona na mwamene nam na ya ushinda mwende à la phase finale magisha ye wa wira katimare kan wala mwe dunia rulonio ino karatsi mwatu shidai tawe effectivement Shabano imana ya baki ya tuwaweza mbozi nzontipi ya ndago ya ili uka ya raha kabaja tusimwa dosye yi mtahawa. Mtahawa. Zokweli. Dongu yule fasipina ya baki. Zotila. Shisengozi sazamba mnyele uka maji chayua nge mkaidi kato nza tuwe mapesa. Zokweli. Me unipa lare kute masonji ya inu wakati. Mwewa. Sabon, aruna rejea haruma suje, tijua nda hule. No. Mungu si solman yu dembabi na kanzani weleze, lukuna la salasa. Naramandu. Ouais les techniciens juridiques ouais Azino ça je te connais très bien dans mon tour de rondo en même temps bon directeur Katiabo chapitre Katiabo directeur Wendelze c'est le combattant Wararu donc si je hanza comme on chambre ya bo har nge téléphone ya para je les ai mis sur la leo na ngwanza TV na mon ramene babi ya richa mushuje D'accord. Donc on a mon stop en bas, il reste à un sujet, il dit avance, il s'est guillé ou tu y es, ou à Dieu, voilà, salam alaikum. Wa alaikum salam, maraba men, jingar shukuriyao, a intervention yao. Amina, idea he, mbrucha tina osbuti nzambi, haba ambago baki anoni. Voilà, maraba. Maraba, shukuriyao. Shukuriyao. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya meslamu bonjour on dit comme le cos meslamu alaikum salam Allah barakat ustad na mude mse yao wami ibrahim clermont-ferrand ziurapo wa kwes sola la diswavo la jangu no dalu mnyoro kwa maneno ndo stefie wenda mo ndo nyingi na ita mwashte zokwel zokwel wa muiki wangu tu wa muiki wangu ne mota ngito mwe sujet no sese kama itepayo pia teko do sintam problematique posée wa c'est que il sa réflexe il repose deux réflexes deux choses estire hamme conclusion par rapport ne soit là la pose est satisfait ou non satisfait des propos de Madi Jaïwa c'est vrai moi je suis satisfait pourquoi non. Je ne suis pas satisfait pourquoi c'est vrai après à la fin j'ai une fanie synthèse baye sujet effectivement je suis satisfait non satisfait nas propos
parce que premièrement wami tsam fulshia madishewa et ce qui est par rapport aux interventions ça j'avavo amba madishewa ala kwa ça ça me suffit à la goua leo ça me suffit maintenant wami parmi et want to madishewa a bloqué ah je fais partie parce que moi je fan depuis longtemps alors je suis satisfait parce que si Ramboa par rapport à ce débat des agents mané madishewa a maizi a mané a feri la wish d'abord le fait que Kapane a djibu du moins je suis satisfait à mané ni ushayahe et ni jamais soulagement à mané et c'est là où les gens vont aller donc vous la wabish donc la wabish d'abord moi je suis satisfait à la gotu ou à quoi avec ma qui ne m'a même pas dit la mané ni pour académie quoi mais d'accord alors deuxième point argument c'est aucun satisfait qu'à signer de yotuyo de yotu bas écoutez mon gars je suis pas satisfait dans ce propos de Madishewa parce que c'était pas le moment de parler. Échéance m'a déjà évité. Il y a eu 14 ans, comme l'Inza Madishewa à la Goué, à la communauté de Katavoula jusqu'au 30 ans, il y a eu à la Goué. Après, si Rengue tout a mon nom de la Goué, madame, on s'en fait Madishewa, à Madara, on va dire que ça, à ce moment-là, on va obtenir visa. C'est une insulte au sein de l'islam. Umar jina katunia choka mposto shahe Mane neka mtu menda maka Naam Nasma mtanda teze mluka wa visa Mluka wa loto Mluka wa visa Vwe la salasa La hote de l'islam la skelfe la po islam Effectivement Jeli kama nemte menda maka Aston pe santo nda vute kurwa Ama ne onda pare visa nka pare visa Vapo menda maka irenre haram Zokwel Yo sasa na loto ya tezoa Wanja maka. Usinja maka parce que na visa 20, le premier venu wa volo, wati muluka. Bene kila jutile sur 40, tira mene ungatara, onde katara. Katirik, babu, wanja maka yende harafu. Nene ya loto. Je suis pas satisfait. Ufensi fila dedans, parce que c'était pas le moment. Ndrebuze nronze, wanze, wanjika mwana sumpousi de Madishewa. Attention. Nam. Attention, moi je l'ai toujours dit, Madishewa est dangereux. C'est vrai. Ouais, dangereux, parce que, ouais, il fait une récupération. Ouais, il fait une récupération. Ouais, il joue sur les mots. Il cherche à gagner du temps. Il cherche. Le 30, il virit. Allez jusqu'au bout. N'est qu'à quoi le Madishewa? Parce que tu coupes la même chose, ouais, vous cherchez vidéo, Zimi. N'est qu'à quoi le Madishewa? N'est qu'à quoi le, ouais, m'sboutou, m'adore le sboutou à la gomme à la veille. Nage à Rongoumane 20 à Dubaï, ou en tout cas, on a mangé mon dégré de police, et Narongoumane à la vie, on vient de police. Voilà! Je dis, on se montre dans le musée, on parle de Dubaï, on est tribunal, on a un gros stockage à Esso. Voilà. Ah, on est caché, Le combat continue, la salle. Le combat continue. Voilà, va me dire, voilà, c'est Brahim. On est mal dit, je vais bloquer, les gens, je vais partager. Ils se partagent. Après émission, tu partages, Armand Pach. Juste m'a dit, ouais, vous faites un bon signe parce que c'est confirmé. N'arrivez à la même époque, vous venez à Dubaï. Ou à ce moment-là, je me suis dit, je suis dit, Mrambi ya ukana Madishewa fundi wanyu ya mkonveke ya ugaja mkonveke nito nito sirajo jibi wa wala ngabu mama satitiyo dewa salamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu mana angula salasa mkana baraka mkana maishi asa tiyo mkaidido
ام قايدين دو مين ام تزانيو ستنتين وكنا بركه ما شاء الله نارويشيلي بنا بو باهو دي فيكتيم و مواندو وبارا او هارما ميسيون وكانوا ركابانو بيا وانوند كاو وادونغاو سوجي وادونغاو ماديشا ايوا وايليواو زامبيشي هاو وجواو زكولي نزنرابو شابا باهو دي بزاتي و مواندو ميغوني ماما فيكتيم كاو مظلومي واني ماديشا ايوا Mchujo kana wahi wishia za nungu ya mbema siwi ya leo. Eka uzi. Mwenye mbona napara. Marhaba Benji. Yabo ushidi humwelewa au kujamwelewa. Ukilaya au kujakina ya mama. Rele zeno. Mwelewa timwelewa ndema na mimi napara paske tasio iheya. Mana madisha yeho za nungu ya zambabala. Ula mnyanya. Ewa. Ula mnyanya. Mana sisi beraka pari. Zokwe. Yende yaritua malahoni hatu. Ah. Mabangode yarifanye msafara. Fanyo umra. Rede umra. Ukawa ishatasadi. Rele zero mama. Hende harizini sango mamwa tata. Naam. Hende zai haranti pari. Ha? Riono utungu na baridi na upepo. Naam. Ha? Haja harambi yangu puo umri ya jirenge rede umra. Zokwe. Hende tahi. Ha? Karijamu na madisha yeho. Zokweli. Riru hava nurede pari. Na kupashi ya leve. Kupashi ya leve. Riru homba la hondi hatu. Ambeseba la haruma le 18-19. Zokweli. Rende pari. Elewa. Madisha yeho hari kupashi ya reida. Ambese nungu ya fumraru. Ambesebe la kupashi ya fumne. Stafiruwa. Fumne. Naam. Madisha yeho harizingi sa ngoma ya mwatata hata ngarimpara wa madisha yeho yeba ni ngarifanyao, yeba ni ngarindaunda huu, yeba ni zepie yeba nuye ila hindi ila nchujua ila hila upara hindi ila pie ila hindi visa. Na visa yeba niye visa ngionda huu yeba niye pie ngionda huu ya madisha yeho ngarimpara wo ngurambukana ya wo mimi ngamjobe he biye, mimi dentinzawe ye biye, shayu mapesa ya he visa, ya oti nika imamu, imamu hayarenge, imamu tiji Afrike, tiji Mwarabu, yao hayarenge, paske wanu renda zemainu, inde ikau ajali na mru, paske hanabiyokana, mimi nike mapesa yao, ya ukowezeno gozahe, ujotoza visa, ya jamwereni, mimi dento ibiye. Namba, jee, Eriko tuwa mapesa unike mru. Naam. Negura mbiari tuwa mapesa uritindi yebie ribeha neze pasporo ne mafoto neze rongo pia. Akiki. Urito wa ranguma la honi hatu atarijipari. Japan. Nungu jorambi yamba huringe mapesa ya visa unike mru mruaji uwewe ndo utinze yebie. Saila rizo kabala na mbadisha we hatu rizini sangu mamata tahata umiso agabu mwerene yebie. Rahijongali yebie zila bo biefo. Four B A. Harnike nimero ya imamu huo. Rimpara imamu hazimi telefon. Subhanallah. Imamu hazimi telefon. Haizimi karema. Na balanga wana pasporo mbili za kazamaki. Pabzakara jiparisi. Hari imamu huo da kazenga. Hello. Rimpara imamu. Rimenati. Rimenati. Abu madisha yewa. Haya wana mtoda ize pasporo. Mti mabiokana vanga mtahe mapesa. Chana mdaide ze pasporo. Ranzi. Hello. Halafu mimi. Mimi swafi tirenge telefoni timpara imamu tienti message. Tabari ni kema pesa voleri. Se voleri tuwa. Rini kema pesa hatu. Urini keneze pasporo za wadzatu wali wabaki. Rika hula hata. Omwisho ze pasporo za mbidide za haja. Karijani mapesa imamu ule hato zime telefoni. Karijamwishi ya mtana wala kumasiu. Hata reje rija zatu. Era nzindi waporoishi ya biye iti nzwa. Iti ndwa Dubai, ye eze vizangizo pari. Gizo pari, ranzingi. Kwa porozishi ya nuhamadizo. Wono. Halafubu raka hulara atambi, hezo roza hatu hata, wada kujorambia, rende ajansi.
Tena mwene agency, mwene watie mwatiweze visa. Okay. Mwra hena agency, randa hula pia, rabadia ze pasporo randa agency, randa rahaba ze rongo hula, mwanamme ule hambokana, yani ya mparani hunu, ya mrumani mcha hunu ndo, randa futikata. Ana abahe mwanamme hambokana, ina lilahi wa ina ila racho. Uo hahisa harnake, dalala. Wampwani ya jahunu, uo ahisa harnake wanu, tina mtulia ni visa, amplisi bie ya nyini, ini bie fo, fo bie. Subhanallah. On, inu fo bie, on. Gele uo mmedisha yehu wangu jarongo kanari, wazate walio paringa umazahidi rangu ni mguna tamaduchu ya kiyama, ya tikise wangu juku mala takarizi jimasi wala wajoni. Ah, haringa mjo to shahidi baudu tu akiyama. Kaka mjo to shahidi, unu mjo to amadu tu akiyama. Subhanallah. Atiritiwe shahidi, mana mimi nga mjo la wa ushahidi, haya hizo ya rifanyi, ashami tina ula wa ushahidi, ya rungu ya unafiki. Tika unamba kujamanga mjo to shahidi mahakama Dubai, ya mahakama Moroni, cha maudu tu akiyama. Yehunda huyu. Malangu aminika nga wudu tu akiyama ranzi. Mimi chinjia kuna kawishia wa mnyanya kauruwa. Na hiyo roho hangu, ino chinji haja. Mwadisha yangu na benji. Tukafurika ni mwanu meo. Kutoya njia mokana na mjia brege mapesa mahanukata. Chakuja mwadisha hari. Lewe mapesa watate wadyo paringa umaza. Hidi, haizo jam ye mapesa jo. Mwadisha yata menrago. Zisa zi mkome ya. Pasujua yu kwa kuhamba. Zisa zi mkome ya. Yabo mimi bwakomori mlio yabo no. Sinde kina radhulumiwa ema pesa sinde kina bahimdu na jo hela jonji yangu ambo basi sikatambia hozo za hatu ne kamjia yabo ngamwambao ne porto kwa katambia hapo basi sisi ndende rangamiziwa okay. Ni tunamwangamiziwa sisi ni rangamiziwa okay. Bahola ibilisha wala mimi sikati mpara sikati mbelesha message hanjibu hana bokana ama anbo mama. Mimi wana esenira nga tawa rimenyeleye ezi hazia hatu wala ibilisa vale mkutahonde mnantohole wa hea heye shaika tu daidi ya izungo za vira amba sisi ngaritambia hozi sotetahe ngaritambia hozi rafaniwa maraba mejibu zaadze paske vanu neuparisa mruhamanda we kairi uje ujibule suala hilo ili wakumori wake makler na sina olakade na ibilisi vala reuporo hadadi amba ukana, ariba ne manarilo banu nga renga u mapesa. Heni mdu ya jaya temuanye nga rimto u mapesa. Ema mahatu, ujo shida u temuanye, fakturi hindi na werea, taraka uheza kumora aktualite. Ilua kumori wajue, ima pesa na urengea. Kabati mdu anika enero, lasalasa kataparo, lasalasa u watati mji mtana wala bojuni. Kabati mdu ni mjua wa yabo, mimi di nafisi ya hangu, mimi kabati mdu njua umana yabo, nekati deze nguza madisha ya wazinu, bonyezi mgu ya wapua, wajewaridai deze maliza hatu. Wala kawajaporo ninka disantim, mimi langusu kuzinguzi nzarendeshia na sirika pari. Ashe, harima mnyi de mrinikao, gari mrinikao. Engerika na mapesa katokari tinteze biere dehe, jirjom nikani. Yendiyo mina shanga ya banuno na buho mrulo na ye boko madisha ya hasa mboho ni pia ya mga ritorege indi ya mga na buho haru yujari mninka ni chana abo si watufumu abo si watufumu kunu wala warumu wa zekaseti zirumu Siko afikir kana nyinyi hapo de mjori nika rende. Shasisi de nika ni sara. Oh, ariba nunga mrinika. Ariba nunga sarmanjizi. Vanunga rimbo hao ni mapesa. La salasa. No. Wanu kati wema izichwa. Kati wema izichwa. Mana enge kweli. Wao wanu wazala na watate. No. Wajorivore haizo zari hunda. Aki. Wajorivore hausitiki furnonu waru ni hatu. Hmm. Mi enge wangwa hibila hila salasa. Enge la mdomi li vendwe. Madisha yehwa ya ndulume mapisa hangu. Tikati zitekeleza. Bahi njadu si kwa natasyon. Njadu si kwa nalahudiwa. Shabala minga mumsitiri. Nga mwela fundi. Nga mtuta na mpwasheo. Mtuta na mtambisha. Mtuta na mdunga haubole wole ta hasiri. Na pantalo ta deha haraha. Bala fundi fulani. Na mdozi ta hasiri. Shati pantalo, neri zita hasiri taka rajazi parisa, riroha, dema na raja, harumeshe miahanyo. Basi ya mruo ya para ya voya ruwa meshe miahanyo, ya ikanjema, shabaha, kajambilo ya njie yako.
Arabangiombia muri mdailia onyinyo zazati. Singa rasumeo elimiyo, nga rasumeo. Ah, ikaondwa joka uruha wende zao, wende wado ishila siyasa iwa na mwende. Chasisi raba mpaka dasi nwa zazatu, mpaka cho. Na wande, shawa liogo tiho, ya liogo tiho diabao. Sisi ribi, mana ribi, tena ribi, ribi. Hakika. Ribi ya lobo tiho ndi ya bao. Ya mwoma na waluna mnanda bora watu huba. Shamu unajale wa madisha wa ishawe haya watu mdo jali rakti ya mwoma. Amina inshallah. Babi singwa joelewa isa hiyo. Ini wambuzo njema na somunra. Babi singwa kata joelewa. Na jimu hunde basi singa tambi hao ya mapisa hatu madisha hiyo ayarenga. Ata ikumdu na leo. Maraba menji mama. Angaru shukuri yao haila temwanyaji yao wakana balarubwa mangarituwa kufanya misho speciali ya mavictimu chata wewusa urenge devant kwa mkawaida ya ukanaheni wakati iroho ya pari ya lazima uje uvidembavi sisi ya madeli rawambia heni wakati kao madisha ya hamchunuka nile banguzi ya vunganyima prioriteri hoja mrongowe mvide aukanaizo ya tsohelewa balangu fikiringu baratine uwakomori hadiwaza ukana nyinyi mwadhulumiwa zindrabu ya mwambiani, no unafiki ya mfanyani, no wizi ya mfanyani. Hadiwa za kabala zilamba o, gumchunu kone mabanguzi, juma hizo ikawa mfanya. Izo nizo ikawa mwudiwa zo madisha yo. Zindrabu ya mwakana ri harante wanu, hamrantedu. Ya harante ni kwa metia. Zindrabu. Ya harante. Zindrabu. Au ya kesika rabu. Ani hali ani heli mrongwari ngarmuenga ngarmuere nga ommatisha we. Rijoja mama ba kweli kweli na Mwenyezi Mungu risalom sana bo jone tele mkate ndapo madisha yewa. Zutindra. No nambansi bati njema za. Maraba menji mtaza tunguna uwe subira ya uwe imani juma hii kaudolonio. Garomba Mwenyezi Mungu ukanaze hakinga zure jeti alibano ukana ubanu madisha yewa yazinga rovano haramuwa ya ukana ubishi ukomo. Yabo lazima rejeze zimaliza wandu hau kana kujua ukatrankili ya dofe dhehi wandu na mnaini. Maraba menji mama. Sama. Salamu alaikum. Maraba. Mkaidido. Mwishi ya wakumori. Mkaidido. Mwishi ya. Mwishi ya. Wajahunupari. Tartampara. Wakujawajawai. Akaujajibu. Kotenzima. Wangalizo watukufa yukumora aktualite. Anye numero ya uparlia. Ngyo armwa. Anonsia. Mtipare inwa jina. Isi jomenya emisyon. Voilà. Mananyasi, salam alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga rungo da sinandu evi, kwa ezi nga rjuna onda? Hounou Marseille, nukora mhamari. Naam, maraba menji. Sama yabatikan tfanu alam, matan tumpar sa. Ah, abo siner djou tsaze swa ma, awkanati uvenza, shakar jajwan za kakari urenge kwezi. Aywa. Marhaba. Bane misi anyu ni miudu narangu hali. Shukra. Shemana ni miudu ngao dapuka njine ininteresi. Marhaba. Ala futika nanda ijiari mwema nyasi ula uloho maore. Naam. Ni mwandokaya vanu yasi dobla mehesheni. Mane mdungene shuwa ya hai. Efektima. Nini mfanyo shuwa ya hanyu. Mjibazi haramaze nungukunga joshi na zindisweshi ni hanyu. Efektima. Jelike haramaze televizyo likuona waziradio likuona. Nga wako jibaze kawano sike salama jimbo, nga wako jibaze kawano politiki, nga wako jibaze na formasyon, nga wako jibaze na spori, hena nungu alafu mruru nga yue ya nzao. Zoti nga? Mimi kama nga lotele, nyuha nga la ikachi ya usa nga la mpira, na usa nga la sita sabari. Zoti nga? Changa wako zota majimbo, nga wako kuta nungu zijijo, yena jayo, yena jayo, yena jayo. Eshe ni inu. Nako zinji zilu arumenti ya kumori. Okay. Na wajibazi ya maudu ngondewe la pisa na bala. Eze sheni zibu ajiyo. Okay. Na wadugo politika wajaw. Na wajibazi ya mmadisha yeho. Yujibazi harumaye maayidhe ya hae. Mungu za sadaka. Zokweli. Na wosi la mungu wiji. Wala. Njaparushi ya jibazi haruma wangu wa dhulunio. Zoti ndo. Ono. Ya bu. Ikake tumaterese. Katina dhuwa ya uchaji kentendo mbaka mblamele baika jau, ika jau, ika jau. Mungu kana anyuka, haishanje plan. Zoko ya. Alitika na yumba muti kati baharangi ya jona, basa mishanje. Mba horuju. Iba ya range ya ruju. Akik. Masi ya wika katu jivone range ya ruju. Eleza he, ya tukitike mwenye ya nyumba hene, na mbwa ishina, na mbwa ishini ya hae. Kawya liwa anona jina mbwa ishini ya hae, na ya rungi ishini zimbo haji. Akik. Jio interesi na nungo zimbo haji. Akik. Wasalamu Mwamati, kabla ya he komantari yo, tuyanza unibe wana dakika, eze rogomba di shehu azambale, oo, au shindi uzelewa, ujazelewa, mwananyasi Mwamati.
mimi franchement njam paroma bonne espère ngo hali mina mumjo langu hali mumjo parce que mitkan shiri ndelewa la 2000 nam tishia baita kitu kamjeni shatisha manga bomba kwa jibrilu hafanya ngo kadata kadata paroma journal ewa alafu tinja musen hono when we share the gane the ndini kimono sira wakawendo la mbao sikira ewa kanitira efasu ya hai ya hema idha koto hata wa mimi kala wama na nimusha angu pasko leo mafanyo wa wae ewa nimusha kaya inabiye ye mba hiyundu wa waringale lwa rumbe darasa ya judo yu ok abo mimi ho kama mwisho judo yu nikailala manaye hu mtia abo mja josu buti nabika utitie ewa nungunu wa nulio wana wasa ya mbo na lihae halala manaye bukawa nze kumura kakalitea mhambuwe wa kweli nikawa nze kumura kakalitea alafabu mimi tija zangu hulu tiwe za ya tija zangu hulu nga mwishio nam Nchukua kwenye kushilo, madisha yuka nchujua, mana nyingo shambuwa ni minga yungu salo, nini mishili ya niye. Marhaba. Afizu ya mbalelo, bo. Kabati waka tenga ujima, njushina ni shezi ya, ni eleweze hamba. Pasikia mjuo, kazi jao, ikoto mangala jao, matuwa Naam. Urahuwe, zendrabo zanzi wa. Afet, izu ya mbalelo, hamba ukana, arima naka ujajibu, wanruwa dhulumla umra. Naam. Arima pesa hao ya rengwa ni imamu afriken, ikaunge hunupari, shaka na usubutuwa mbele zina, mana wanduwa msitiri. Yangu sitiri wandu weu tu hengu wala ya heheji ya uha renge kartu bloya ya alivi arma siti chayo ika maloto animuraka uliva uja ubahatishe wende ya uka kwende donku mahabahati imbi wandu wahe kabati ya henda cha wajo uramburse wa haoba na mohani ze bienga zjo gula pia waje wende donku jwe na hena ishi ya denu ni awe ibulisa na hati abilisi ibulisa naam njombaka samahani njombaka kanti wale dauna ee naam vanu hene vanu walue haki hawa kweli vanu kwa shiru tisali hani ura ambu ya kifaswa wali wakanti ila zutina kutuka ura ambu wakaze nungo zina zano ngo kuka zijali njana hata na nusila watu kanti yao hawa kutawa kreye ndabu wande ili wakina izo nadabu zukweli chaka vati heli hena mdikao ngufanyu hazi hadhulumi wame mpadi ero zukweli o hazini Ika karadhi fitu zeo toka tiba nukutushia wandu wa jadza hapu. Hena usikuto mwango wavyo hao milioni milioni. Mimi mga mna wandu kadira wandu wa raru. Hene mbani huwa hapu isde sekili eroza misafara. Naam. Na iketi daza. Hena mga mwono ya hili ni mdia dhulu niwa. Dhulu wa. Fitu ze mwamandu wa mwamanda wa mwamandu nafanya. Heji na ome. Wangu juo samahani. Naam. Mimi hido jane ambulani wa rukare nafanyada. Naam. Nihantika no. Mba mnoga ya mwando ya hagundu ufanya mwanzo nende heji. Mashallah. Hala kwa wali ulikatilitisha mwamba kanze nende heji. Hadhulu mwaze ya maaliza hae. Subhanallah. Haa. Haa. Kwa wali ulikatilitisha mwamba kanze wangu. Wado mwamba kawala mwamba poroshe. Kwa tupila sheo. Pasikuwa na mbesi kwa tulishie za mbao. Yeah. Zimdongo za nisaragu maha jana. Hawa maha juzi. Zokwe. Bono. Wa mnungu sirini hata waka umusabu ilu nga wajusa ni avese nedata wa bloke wane data wa bloke kakatu kominikene nao social problem hawa juhe muo kautoshi lazima li hizo pia zokweli wano mana mna mnungu zititi mna mwone atabisha mnunzi ani mbuka siu hausuki hiyo kutuze mamilari na mamilari mna kaza hindi yao ni alkaba zokweli halafutu nyambu haudulumiye wa udambari kwa tusiri kwa tusiri ma amira ruo na mine mavitano wano nabu wa ruo hazini sikarla ushina alasha alhamdulillahi museni hunu manani sikuna hena na isha mnante mwanya shumetu dati wa bulevi dinuwa ishia naam ala saa wasawara mbuwa mashallah wasawara mbuwa tamana mkena dibano ika tuye ingwa wano wakumuna mbukaya mwandamu ika doji mwandamu ika ingwa mwandamu uji inga okay. Mwandamu uji inga ya zare nda hawa basa ntipi harikawa na tuti rijari huwa rijaba sanga rsiyo na akini na rijiji ya haki na rijiji ya haki zare inga kawa ufondi mwajuo so ntipi ya tudele eni siragiruwa arabu ni usu jambi smartphone Okay. Shanga bwana boka, okay, nacho kile tujao sasa na ngese mafundi ndio bidio sasa uja. Bwana, enga ho kuna ndugu basi kwa mafundi, imani ya hao, hauweze ndogo sasa bana bana hata zendabo. Bwana, tafundi hata swali za hata baba ndio kwa mimi kan juu ndugu na waswali. Okay. Bwana, hao kama mjuhi ya hao na mjuhi ya bahimu na mambo bika ndugu na swali. Mtao ni swali basi. Nuhundeze sawabu za mbra swali hae chena kasa mga mswali jama no. Mga mjoke mruoye ti maaminifu hawe mruoye yu hama ndrabu hawe mrenge na nungozi njuko ketu chani mdunge ono alafu nsuri nga wakati ujiba nunguwa wenji maraba meji maraba meji wala uloma ore kaya no. Ya tishie maraba meji na hiyo tisila kansi wana tava saa okay.
Nastay, ikao o odo alona e priorite rabaha au kana oi de mwana nya mwana shewa baba na simu ikao do arenge wa 16470 euro wa ho le jiji tukufu la mji wa ive yabo wana nyasi wao harmoila eligne ikao para bonga una priorite au kana na risio ya kana wo luandu ikao wa lamha waja watsawo wasaidie bwana inu juma nyinyi kawo ngasivanu da sinanyi mezimi njingari wanawe bwana shangar aminio kale jijila ive wasaidia hakika Mungu bwana inu amadeheli mwana nyasi ya zambabanu ya ukanani elera inu ndelera ukanani ratsanganyane onti pia risaidilane rifinalize bwana ndabala wala ndoheda ula haiko kwa lawa ufinalize bwana rifinalize bwana inu rjoangalia zinrojina bana Madisha hiyo mwanda jirende kange na ukaidi wa itswani. Ya wola zima wake wangu. Mwambi ukana MKD ndo. Doku wakati uja ukana ritanganya nasonti. Refinalize mbwa nanado uparisa Madisha hiyo mahalani yo. Rimuhifadhu ya handani. Ezavilia. Ani umhifadhu ilia tithuru wanroa jina. Ezavilia tuweze maliza wano. Zode ze solution mbili sisi rizio nao. Mwana nyasi faiswali. Assalamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala baraka. Marhaba benji yabu wa tina ulata wakati ya mfikiri kwa kumure wa sangu wa urambu wao yabu ngari hunikao ze mikro ili utaraja mumbavi izo ikao doza uvirli ya ufikiran wez kantanji ya armoe temu ye wanu ya izahabari za madisha ya amba leo naam luka ya kantani nji yuka kika wanu si wa kumure ya besi sima na ifu akuzo afi naam sikati shia wamba hadisi ya wukaya hamba wukaya manami nja ishia za yeshamu trezi shaba na wukaya hamba wukaya waka imamu afriken mnike mapesa mnike mapesa pia ya huu mra nizi paspor na wala harami ya kana ya kaja ansiten bahiba na imamu uo yu ambe siyo kwa Samsung wa uu nokia kaupofioni hae wende imamu ya kamvumbua pasiko imamu ya mvumbua ya nikawandwe ni mero mru ya tuparo parso ya wahanu wa mru wa makri madisha eho abatu wa renga ni mero hati telefono kushoni wende imamu ya kanae yunde bali kwa unadamu kwa tushinda weleo kaya wuti imamu wuti mru alafuwa kakupara wa menasi wa amati shamana mtetatu ya kakupara pasiko haadaliha shaba atoko para numero ya kaposho na madisha yo ya karepondori ya karepondori no halafu inu sinema pasiko ama hali ya mjiyo kaya hamba ukaya ngujo reji Dubai ndi Oman ndi Arabi Saudi ndi Senegali harumemi safara yo pia kajatua dati zo kweli baika kweli yewe yebo no mkumu kubo kubo onji yemrumme natowe datu kangujoka Dubai tel dati efektivma zemizo mimi na kaulindia we ya nambi ya ambe ukanani bon nga mjoka Dubai le 15 december voilà c'est tout jusqu'au 20 december eni joka unitaha na gujo nilindia towe adresi ya Ika kwenye mbrumme. Wakati hiyo, kuchuona ukaya, manu, wanunga wa nrubawo, ikao, hao shinda wa disambavi. Sesa? Setu. Zorulida bombalisha ewa, luazo bleu, utibakio maha ya ohawani, uramba ukana, mihamba yon liyo. No. A rectifieo. Rambi ye de quel date? Concret. Voilà. Restons dans la concrétisation des hadiths. Ouais. Rambie, de ouais. Quelle date jusqu'à quelle date tu joues à Dubaï? Yoni à moi nous. Et qu'à quoi lui on nous met bon madisha? Couturier les jeshi l'américain. Rambie,
till that banizo sine banizo sinema izo banuha mande hali hamba filmu za shihindi zine banio iyo fason ndio kaya wala wa ilamba binusu wa mkubalio tujuru wa kubalio naam kifo yake na argument Sodushi ndiye wambio kama ni mimi je suis là. Namtapalo wewe. Namtapalo c'est comme ça. Cha nono ebo nom. Manuke c'est pas la peine comme radio bano damba ushindano la hamba la hamba ebo nom. To all that. Ujoka Dubai kill that jusqu'à kill that. C'est tout. C'est tout. Yele bwana kanza. Yanika emrumme yanika adresse ya he. No, adresse on s'en fout. Je te jure on s'en fout. Ah. Et adresse la Tsuhamba ngutoka Dubai till date. C'est tout. C'est tout. Marhaba meji. Yabo madisha efa huishia urunguziwa ni mwananyasi Faisal. Ikao wode mwanashe wa baba na simu ikao umbibia the 16470 euro wa hele jijiji tu kufula ive haba ukana ikao wewe mwanamme kweli yerambie quelle date de quelle date à quelle date udom ja Dubai yabo za kuga uzo tiza utorambia chauti walale wonjia rudi walala orwa. Okay. Marhaba Benji Faisal. Wa alaykum assalam. Awafikiri kabo madichewa nge yabo ngujishindio. Eka kweli mrumme ngujorni kali datir. Na bari mwambiani bwa komori ka madisha yoka na pula jenishi. Kana pula police baba bi la Marekani na Dubai. Bo assalamu alaykum. Alaykum salam. Ah, marhaba Benji Kupei. Pourquoi zili ushe lo mo telephone? Marhaba Benji garwishili yao enga rogora sina do bikwezi ngarjuna nda. Ayo, alaykum salam. Muhadisi una nyinya Ben Sheikh wa Said Hashim. Marhaba. Ngani omjini ulaya Paris. Marhaba. Tikausahani njie mbavie mbala wakati njini umdunga ni ndono ndo usu arumaye dawa shukra arumazi hadisi zimu maraba benji donku leo tunu kanga karende nge intervasyon haha sababu ndizo nungu madisha ya waka ambabu nika muhimu arumazi nungu madisha ya waka ambabu usu kwa leo inu sishia tizudungu heli ya stahiki naam chabanu niladhimure lewe ukabanu arumazi nyama Bahinga bo Simba. Naam. Na unasungurwa. Naam. Bahi Simba yujirela na akili hatara hana wanduenza zi akili Simba yena mvu. Ranu wanduenza zi mvu. Simba au? Simba. Naam. Sungurwa ya mtinti. Chao titi wa sungurwa. Naam. Yuhu fikiri. Ewa. Yuhu fikiri. Yuhu jua mbabahanu ya kazao mdu. Naam. Alafu mnadisha yu hati jirende Simba hata ike kana uparisiwa, ngudu uparisiwa. Takik. Ni ya paris, ni ike, na we ika haparisiwa, ngudu langu wakati ndo rudu huona zenyushi. Nawa. Wakati ndo rudu huona zenyushi zaha, ika nga joshi nda zeuhe. Takik. Wakati yu, waka mnadisha yu hati nungu ya kahamba ya wala, zonzi pia ula mnyanya. Ewa. Inyanya hasibabu hindi. Nao. Vala haka hampe hena mnaida. Nao. Hasibabu kai hasa haelewa huka uangu hae. Nao. Wamwelewa. Ewa. Wamwele, afeti waelewa. Waelewa oe. Bize barnama ajizambu. Wazinu huka wanu sisi nga siyarunga kunguma nyula ndabu vanu. Wa ima huu. Narsodas. Gonku ye helewa izu. Ewa. Bada helewa izu nguwentervene ikihama bala. Yee nge unduniani na vanu hukweli vanu ebala nge hama kati. Pasuke ula mtapalo. Ula mtapalo wahuka wala anruhae watijuta wa. Ewa. Wala zilani zinungu zaka humu zaka utungiza ya intervene bala. Izu. Dukanguza huanruhae watijuta wa. Pisuko deja asa ile wako anruhae watawa uwenji. Ya mwenye. Donku wala wararuhae wane wabaki. Na. Haka utaha tujure wa henti. Donku ilani mana haka intervene na mna ila. Ewa. Wala. Mwana intervention ya nangu mkana. Maraba menji mwana nyasi bensheki. Maraba menji mwujo tukuza masiume mafere. Insha Allah. Marhaba menji. Marhaba. Shukra. Bo wangalizi watu kufu waiku mwana aktualiti. Nga mjuru swamihi baba nga sina wanrikawa ikawa para vanu wana prioriteo direct. Si uka obligeri warenge haukana wa wanrikawa
si watukuza haku wawandikao watukuza media ya bo lazima ikawa tsa warongowe redevie mbavi ili wapare sisi au kana wapara garda shida wali paris darjomba mjeze mko garda mparisa mwananyasi abobu ikawa watsa haya rongo yao shaka jashida wali parisa au kana mwananyasi bencheki ya karmueli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mwana nyasi abobu masihu ya khairi. Yabo zitongoza shesheho. Alhamdulillah. Shukra, marahaba. Yabo wasinamlata wakatir siuva ilinyi. Ili urilaguze mwashite kutrogwe kawu sawa. Arisi uvulikia. Naam. Amte mpango nwaleole o usibu za rumambia ni babale alabu mwizi. Naam. Ahiana sistemu za uhiba. Naam. Be ahiana sistemu za uesikiri. Ewa. Kati ya irongo ando yode panapuri ya mirongo ya madisha yo haya leo. Naam. Askechi parabati siyavulishi ya mwanambayo. Mashallah, mashallah. Madisha yo ha. Naam. Aleza ukamba harizi zimbeza za umra tishibeza iheji. Naam. Ziteturne wana. Afrike. Na Afrike. Naam. Ebani, eske wanshu wakwenda heji, deni da juwa wa Afrike wahanu. Deni da kahadisi na mtu wa Afrike wahanu kajam tetur na epesha. Zokwezi. Donku. Deni ya va Afrike pesa. Deni da va Afrike pesa, exacto ma. Hmm. Zepesa zini, madisha yo wako zirenga. Ako rongo amba ajansi. Ako kafanya na vukala iwa beshidza wanyomba ne mtu na marengezi bie wan kaza. Zokwe. Mtu libeshidzezi paspori wakati kaza. Zokwe. Muskane. Zokwe. Ina jame parle de. D'Africain. D'Africain ina jame parle de. Ako nyesa amba zinongozo wa idazi fanya umenyeo. Zokwe. Mtu libeshidze paspori ya ho, uto iskane, uto itia hunu, uto itua hunu. Zokwe. Uto iheta, uto isisa. Zokwe. Eba bo izi mpesa, uto zivele hanamda kaza, uto zivele haflani. Zokwe. Ina jame parle du Afrike, ni de transiteri, ni de. Doku leo, ini fason, ya ukambane aparenzi a eskive. Mori de ale mwambia nimbare kakula mizi. Ahea na sistemu ya uhiba. Naam. Bena iparuana wezu, parana sistemu ya ueskive. Ya ueskive. Bena ngonu wabomba wa mizi. Ba ahidungu sikwa. Naam. La salasa wei kubali. Zokwele. Wa misi ya ichi kalteza wei jizu halu ma wahidungu sika. Naam. Ma hibi wayole jia kama yohon mamba kwenu chihidi. Na mti fanya tongo kazi. Zokwele. Dewa siwa sali ya wahanurta ambi hawa na madisha yuwa. Naam. Devo wanfu pia wahakikisha wa. Wanfu awarengia spedaza wa wahakikisha wa. Awarengia spedaza wa. Bene ngo mbabwa na nankalizi. Kalizi. Na nankalizi na mfuka sujuwa mba mwui nchwa shani. Urushi mzishu nchwani hatu. No. Salasa. No. Mkiretu mba mzwani mba kushishu nchwani. Zokwen. Nchwani hatu wa sinu mwamba mwiti wa luhuti. Ewa. Uzo mwiti wa luhuti. No, sisi juwa. Elezendro. Mwiti wa luhuti. Dole matahimosi kwa mba kuhiba neka kirima kuhiba. Bale wamsika na umuhono bala hiba bale weka kiriba bala kuhiba. Mwizi waluhuti. Mwizi waluhuti. Asipo wana hali ni madisha yu hawa. Mwizi waluhuti manata ila wano hana nayo. Ashidu hana onayo. Arengo namba arenge. Mwenye wamambia mba suhuba zetazangu wakati kaza. Urenge reali kaza. Ufanya kaza. Na weka siku bani. Kasi suluto alongo amba kwelu zirenge ya mambo nsorekeza. Zokwele. Yani mba wawizi wangalizi wawizi waluhuti. Zokwele. Kasi majisha ya honu mwemumbro wakona mwemumbro mwizi waluhuti. Mwizi waluhuti. Marama mezi ya tiretena iwo. Yani mba tashila ya honu wano resomba ya ashihibi ya wakushihiba. Newe kaskiri. Kaskiri. Subhanallah. Nabani. Wasilu rongolwa irambilu amba shizungu au shizungu shi dunia. Naam. Inchini kosa wali kubali ni fote chini ni fote avoue a moitié pardonné welewa bali bali jenu wako kubali omwe yomfami wantwa yirongo wawo labda ya maumoka chini wala ratso vwereha riuva wakati
Voyez, le canin m'a un casque à la génération. Zoukoué. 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 Ala wale mpwa yombo. Naam. Weka uno haya. Mpwa yombo ndede ni. Macha iho. Ah, mpwa yombo chinuntu ngotini tata. Ewa, mpwa yombo. Naam. Mpwa yombo mani ya, mani ya mashimbi yale watuare kawo wakwa. Yombo, mani yale ya hiyo usuma mashimbi. Ah, mboga. Mboga, mboga. Mboga, mboga. Mboga. Aswa mshuwa mpwa ya mani yale. Naam. Mpwa yale mshuwa no. Naam. Mpwa uno haya. Ewa. Sonduro mwamba maswa ya hea uri ya mpwa yombo. Hashi mwamba mtaparo ni kalitia mwana tamu. Mana mfuwa henda taparo wa nana kwa mwordeyo. La mandru shosi mfuwa na haya. Zokweli. Mfure kia dingoni mwana mhari. Zokweli. Mbele tike na video ya tilo mbele kwa liyo shambo. Arungwa na mkomante na mbrongwebe mfuwa titozia. Zokweli. Zokweli. Kusunu mwana damu shisha wu. Kwenyewe. Unukwelu mwana damu. Wa msiri wamba unufundi. No, no. Unutifundi. Unutifundi msina adale hadisiyo. Lele, esko kweli walu matifundi. Eba kudunu mwana damu. Mwana damu. Masikyo mwana damu wasi rambilomba. Naam. Wasi wana damu mwana karatu wa mavuisi usoni. Mwewe. Nuhaya. Nuhaya. Zokweli. Zokweli. Niwe chukuliza. Na mrongo wetu kwa yotu mtuwa nukua wana dewa ya kuhiba. Isafu. Na hude wanu mambe mambrutunia unu mjuali huti. Mjuali huti. Salamu alaikum. Marahaba menji. Alaikum salamu. Mwana nyasi ya bobu. Karishukuri yao. Marahaba menji. Paka daula ya haki. Onono ya daula haki. Mwana nyasi ya bobu. Ya bula zima. Eka wanza waje watalazu Zimbabwe ili warenge. Sijoka mabo. Sidu andro hezi. Ya mwana nyasi nyasi elasi, nga mfikiri ya ukana ukana... Uit kana wanduwaidi na kanzanitewa wa para hati tanjashkida. Ya mwana mzima hunu, nda inge balas, wakatila kartimizi urongo ili wako. Nda koroto. Wakalizi watu kufuwe kumora aktualite, na mjuri swamihi, mana deja nga sina 14 person watemwanye, mwana nyasi balasi tu wako kezi, nga rujua ukana refanya wakati mwinji ratumnika ni mwarongo wako. Chaila tulu kanaka jatu anzari mwishilieni ya ukanani banu zinu fikra nge bidoro tangeso onzi ni mwambia nakate zenyoshi na mje mje mrongowe inu ti problem ukana onzi duwa mmadisha iwa ukanani juwa mbange kontrolu sisi remblocke na mje mje mrongowe zenyoshi mloe abo mremao na mje mtideye na mje mje mwambia ukanani sisi ti zenongo mmadisha iwa ya nabi ya usikuwa leo na mikonvenku ya ukana kweli kachaiba. Nga mi convaincu ya ukana ya umra irengwa ni Afrika. Nga mi convaincu ya ukana ya karto blu ya hei libi ya mwelo to. Ono, chaba hatimbi, wanro hee jikavata tamzima ya hea, wa hea wanro jina. Ono, ikakaji me convaincu na mje mwelezo wa kumori. Ba umdu wakati wa ujeleza, wa kumori wa kema satisfe, hawa ti kema satisfe. Mwananya si balas, assalamu alaikum. Maraba menji, yavo watila ulata wakati, renga ilinyi, ili rujwa u. Finalize, manavu zila dakika sanga zina unakuwa. Mkaidindo. Mkaidindo. Mpwambogando. Wajile. Maswa ya mpayombo. Maswa ya mpwamboga. Ebrahu. Kiprofiteta mbiye wananyesu angalia unwajuko uredu ngani wabie kaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salamu warahmatullahi. Mimi usikuwa leo nisinaka u... Tuna zingizo anda sham soja kaunji ya ukana haizo madi mpwamboga ya anda leo aukaya aukaya madi mpwamboga hapuri nifati jiviwa ni intervaso ya hai tijibuwa mana hindu tijibuwa mana puri nifu hapuri ankori nifu ankori inye mfwa ya kauprove ukaya harenge hadulumu wadzadze wano. Efektivwa. Yo deja ifo reisinyale. Efektivwa. Harudi tena hapuruwe ukaya walanasha hatu walo Dubai
mana atside familia mana rejwa kana inu grand familiali shawa la nasha kwa lo Dubai kwa ils ont rien à voir dedans parce que haonesa ukana msiwatahe haonesa kwa wamnika ze mali effectivement yo deja yo yavili haonesa shawa umahanu mimi arnitsa na haonesa kwa kweli eti tindabu ya liyo madi mpambo gada hii shawa imu madi mhida la juayi na mali haukaire haukaya intervention ifanya ukaya ha Arabi Saudi wa mdelegashili isa wa mdelegashili ete palo mwema inajo kaya mbe rangu hale ete ya bozi joka nrabu zifana ona kweli rangu nsuko mora kutualite enda hundrao vina armea agensi enda ya dekuvre ukaya wa agensi wala kwa jae kwa japaru o nikiwa magi kwa japaru fanyi wa nunga tisha wa fanyi wa devi wa amba kana reja redemandu wa devi wanike devi daisha karja kana miadia hatu da sinaye karja kana kontra hatu da sinaye ya konsernatie daira nguwa katiku mara aktualite ya dekuvreze kweli ngeva la madi mpamboga haka handa ukaya haka hato intervention ini ya ukaya haziniwa petetri yabo zenongozi yoka zizambishi hambavi shani yabo yende ni ye intervaso ya hea lewo vanuonge bidio tseno na nyasu wa kumori wadwe lewo kana ngavo intervaso ngavo darasa no vala ila vanu zila kuferas depresini zo lovi madi mpamboga ya dongo fanya shaila tsi darasa paske vanu darasa tsindoka ujolo jesplike yeheli wa hibaze maliza wandu meheli wanzo ujansortise effectivement aruditse na tijibiwa ukaya paske ha kontrodize ibilisa ewa awi amkontrodize na mnaje paske lewe ibilisa ajua mwambu ngumwanio mwanzo ya denigre umji wa iwe shado kishama ni mpamboga upandoo mbaji hunu haja haonesa ukaya harengewaze malizila hajire jikilize paske haja haonesa ka harengewaze malizila infasio haonesa ka hahi yeda hibaze mali paske rangu mwambu kama Arabi Saudi kwa tina gashisha wangu wadungo deturneze heji wadungo deturneze heji ya heji juka udeturnewa de madisha hawabahi no yeye na chote kartu blema ya mwesi tila na eche ya po tajirika ya kanza ya onese wala wandu wa mwani ya o ukaya wanu mwani wani ya o bure paske zinu kumura kujalite ya zamba o zinzo kweli hasibabu hindi la ila intervasyon ya jani ya ifanya hosu kwa leo alor arunitse na ya ile ukana wanu wandu wa mnadisha hawa mzadzatu ya parayabu haonesa wala wanda kofanyo umroha ishata sadi haonesa ukaya wambi lokana ye viza ngeo hai Afrika ze biyo ngizo hai na ya wose madi zika unikuwa ingeva nukakahambe ukana ze viza ngizo na dobi nakibu petetra zjambishi ha paske nakibu ya nikuwa ya paunjere nga ze malie nusku hadiwaza kanata hawaere ya biezan rabu shabani yede menembuka na madi mpamboka kwenye ule mpamboka paske nge periodiki izu ya mba jana yudiwaza wono nana hata ndangali hata enombro wakumuringe bido wa ilewe ukana hata enombro ya huandru ya wateturne katushinda ya jua katujua ya buhena wakati kumura aktualite ya done shifru na ila ni shifri ilandi ya kuhi irenga ndiyo kule tene ya ndo nusa wakadiyo ya kule tene akwenji ya bo mimi nga bo bonsuro haha rumaye suje paske satitimizo kupandu wahe madi mpamboga nchita kamsungo fikiri vanu jusko jurdui ele wa ive wa roha yemani ya lewo dovi atote ya tsu juanda hindi nubo kontu ya toa nimero telefoni ya tepeje atote hajuwa amba kana ngabu mdu ya toa telefoni mhundo ndini mhundo soliso ndima na leo atote ya tsu para wa ive wa nike nimero telefoni ya he ukua rojezo nungoko mhundo soliso ya mhundo soliso lena wa ive hindi abangiva nga mparo atote na jimba waheye wahevanu paske vanema na atote ya rudite na madisha yo na shata saa ndi iho salimanya itanraya na alimahamdala funguli mjue madi mpambuka harunisa tena
ino harunesa demonstration nyino achi harunesa demonstration ya ukana dobi jimba na tiramu kono tumutwa heba na mdaili purukwa paskangwa juwao zila mepri za mmadi shahawa aukana mangalie zila afanya Sharon juzi ya wakaya mratudo paze ya tudo razeze sostini harutudo paze nazi te mfamrate wala abunja vulewo tikanzo wako mwari waelewe na mimi satelewa imana atote ya tijo paro hea rumaze mimbari zinu ya mbikana fundi harende nai mwelewe paske fundovi osiku ya johea mimi nga mumtoro honi ika atote ha hea vana kamba baiki atombe kana fundi karadu da urende nai par example na inga misuru kana kama joto la dosye le jawabuli joka ziro hao uwi sadire usio ntio etwabili hawe masiru yao nga bajofanywa dossier luru ya atote hawe ya chimba zokweli nsami nuka yata atema jamshana niela nsami nuka kanambwa kado tule majifiri atote kaharoha oma hapwani wano akongi yako sista waha ngebidore lewe kana purukua atote na jimba watupa rohe ya vano manana mangalie mkua jimba waka uride ya haka uri toma manani haka sha kasubuti hahea Yusuf Duhej wala ambakaya tika humdea ni wala uloma ore ni mwananya chimba ama mdatawa chimba gono hahea ambakaya tika humdea ni tika umdetese ni tika ukotako manteri tika usinyali tika ufanya zopi ya shati jati jirande kwantu kaya madisha hawa kweli ilo buiti gono halafe manasubuti ambazi landabukaya mali isha hawa alibuzikula mtambu katina za ume za umatake kanaushida ya dosye luru ya hahe pisha jimba na atote yonga muhambi yonga muatorewe kakweli jimba na atote watina harumaze duruma za kufanya hazinu watine manimeroe watata odingoni dahina wasubuti wa hee unatusubuti wa hee watambe ukana rikuba lukaya fundu watu ngurando nai watambe ukana watimpare madi mpamboka watimpare madi shahawa na tuhamba kafundu wao kweli ngufanyo nai bayonzo watata joha ya waga mjohi shetu seluru ni joh roha wano nana tena ngujoba liluwa zevali abongi ya voti kaza ya vo ili mshelikaga wa sawa maraba meji mwana yasi balasi nga rorosho maraba haula intervasyo yao na ushuri ya masiume ma MKIDINDO KAMLAS Arama meji Bo, ya bo, wangalizwa tu kufu waiko mwana aktualite singa tamo davion iliri timizi zila apel mwote no pare no mwote no pare mwote mwena direct chope Salala. Salala. Oh, MKIDINDO. Yao, warone kardyo parsa fundi Kadhafi. Ika wakanza fanye mna intervention. Ili ribare. Ribari mpango hatuosu kwa leo, wakanari kandari mnike ni elini, wangalizu watu kufuwa ikumu na kuchalite. Mnambie ya wakanaza nungumadisha yu haza mbasu kwa leo, mshidi mwele wa manongo, vuzatil konvenku yu wii uno, eske ha mwele wa mwele wa. Halo? Salamu alaikum ustaz. Na siandule kwa mwela kuchalite ustaz, ilikandari sheze fikaza ulo nizu kwa leo kwa mshidi mungu. Marisha yewa wolu ni jishu ya kulituwa kumori Oli honde litimato mwiyabesheo ni jijile vembeni arumwe mbude Minu ya kushukura roho gobo ni andahaya njia ya kujajambi wa kumorize nrabu sikuwa leo Dribu wa mpangu wa telefonu sikuwa leo ili hindi Wa kumori warambia namna welewa na marisha yewa Oli hon sisi nga sinena mnajo kutaraja mne marisha yewa Oli honde zirabuwa kuzamba shari kanzari shilu wa kumori Zire aiza honi zefikra za hao kwezi usawe Assalamu alaikum
voici Pierre Stan Benazoui comme des Aïgir. D'accord. Donc, nous avons fait le savoir sur la Nisirine. Qui nous suit l'histoire de Nisirine? Non. Relézèbre. C'est comme Gangel Kafaratza. Relézèbre. On va le bunga ou à. Nisirine, on peut y comme un tabiambo, un armoire ou une faranza. Non. Attends, soukoua par un circle, circle, quand même, soit mis. Donc, c'est la manava, vous avez un cotamba. Non. Non, fine, quoi qu'il en soit, mon bel et mon bec est comme moi. Deux abats. Pour que tout comme on a fait, je suis comme le temps à faire, bah c'est tout. Deux les abats. C'est ce qui coule à ce que Aïrizing, ça y est, ou la chouque, ou la joule, ou la joule. Non, c'est fini maintenant. La riche voie est marlongose maintenant. La solution. Solution. Pour nous, c'est ce qui est en train de se faire. Voilà. Donc, on a fait un homme qui a fait le comor bas. Mwana la ngarivu mwana nyaka rongo sivahu. Naam. Angushu jama tanjabu. Amba leo kusikia wani jama ikwamba duwakana wai. Tau mwujamba sumwani liya. Zokweli. Zikrafsa. Zokweli. Nesulezi mloori kiai jama ini suwani osu usumwani liya. Amba no. Kuna mtungu kaza. Di waru wazi na uru wazi wa ukubali. Wa ukubali. Shichendui kwamba madishayi wa nani wai uifanya. Zokweli. Donku. Solution, bah, que moi, j'ai tout dans ce tranquille. Mais là, tant qu'il est vivant, quand ce cas tranquille. Donc, il y a un Yikoubali. Donc, là, c'est un homme qui a été rendu, Nimoishema dishai wena mna kuruhu gobo ni leo, mana mono, ilani vitima tumrekuwa luka itolo na jijile vemeni. Kurata. Minu wa unokaya le transpibada libiri, chansi le tibange jokinuwa nesu jokanzilo na vandu. Na baraka janisa, ulando umandu wa komori. Nimwambia luka zeveni, mazi jodo vira ngere hava ndajere mwambiani, refanze kumateri sinanyi, awata mpakanda hava, udoto mwambia nukaya, masi umeba uwa katira ure nganda ya kondzimana. Nisha karja jita, bari renge zinji, mbisomo zinji, Nifunisha zinji mwana mbaga sarasa, manarini kwa zisi mza mpwa mboga. Na maswa ya mpwa yombo. Na maswa ya mpwa yombo. Abo deja risomondongo zinji, mrisomondongo zinji. Lele wanongo zinji wako mori. Mwizi wa lhudi. Habu ya kamarisha yewa jirendo kaya mkainino. Mkainino. Marisha yewa. Maraba menji ya wakabla ya umratini ya sujo mchiani mna extreme titi. Mwishie zirongo marisha yewa ya kawuzamba nga sinamezi wano. Wakati kau hauziswe mapesa mje mzikompare nizu ya kahamba leo na nungo mtiti mwishie ili mrambuwe ila personalite shama dihedi ustad kadafia zamba yavo ya aminio kwa kumori kekoteyo kabati shaka wasangwa rambuwa madisha yo yo kartina dutu wakana ete mwanyaji mwiono baanu nga sina wanukume na waranda arunduwa para arumu directors kwa leo Mwananya si mzimaba hidiari para, ikawungar mwale suwala maure, nuka jashinda ya tuwa fikra, yeye fikra ahe ya jonza kumura kutualite wazie, ya hadisi ya madisha ya kwa. Bas, chaka jarambia ukana hamkonveke, ukajamkonveke,
sha kubura actualité imenye ha Hamadi Shehe sha ondukumena watsan wa paravan mia filmia ni wasawa kurandrabu wakurandrabu izo ndizo rakadhari mnikeni e ze micro leo ono Hamadi Shehe waelewe Hamadi Shehe waelewe ze fami waelewe shatasani yusalmani maitsanra ya waelewe ukana bwisha tasani mzee wao akamze mtukufu wanungu wajuwao mafundi mahume wenye mafundi ya salimani ya itanraya nchirongo za lingana na we ngazi upo sheo ngazi po efamisheo ngazi po mjisheo ujamba uhimi usugu usutene mwizi ya mando hii mzaze hatu halima abdala we mzaze mtukufu ngazi upo sheo amini kaze famika sujibiwa ujamba uhimi ya mbo karedo wa shangiri ya mwizi mwana nyasi ya tote tuiramu kazi upo sheo jimba we mrodo site hilo amwe masiwa yoti pia zenongo zinu jangazi upo sheo imanu kuna ujwa ukaje mwana nyuhu mgomre upo sheo mgomre anji harumu waze nsavu zinu kamukarathi labano sideri mwanzaoni releze amu isu wana nyasi kawo wanungu wa kumori kawari wala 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 wada ilio Hamadi Shehe wa wala tatu chaka mwa mwodogo hindi wala mkuga mwono waze atote waka humu waka urondo waze mahali na hindi watawa kamrati mtija mfumbuhu leila leila mkua mwa na mfumko vwa haramu buhadadi buhada chawa mtija mfumko vwa haramu manu ya mchiteka mwuda ilo mwadi mwuda ilo nungu hindi mwuda ilo haramu nungu hindi buhadadi ya mwano kutungo fikiri upuwa shewe ani kujaparu hundi ya wakana tamba frazi nzima ya ma victimu nita jamais eu une pensée à Rondukao. Pas voulu me donner Hamadi Shehe. Chaque fois qu'on a dit ça, il a bêtisé, il a ma influenceur, il a influencé. Il a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a influencé. Qu'est-ce qu'on a dit qu'on a dit qu'on a influencé, qu'on a influencé. On a dit qu'on a dit qu'on a dit. Ils ont une capacité d'analyse. Ils comprennent le mal et le bien. Si on a dit qu'on a remetté en lumière, on a dit qu'on a uwenji wa kumori kwa chaka uzijua sisi rizikome yao heze provolonizo c'est tout mais on n'est pas là pour convaincre on n'est pas là pour séduire on n'est pas là pour influencer la sivanu iliri mbenuli wa kumori ze kweli rikeji la waza tatu wadhulumu ikaw kwa natu shinaini wakatu wajama na wanje wajirongole ili ze nungu rifanya ubanu ikaji ni mta uwa mkeji la Hamadi Shehe wa ama nilu hamba itara inge jo hukumu na nage hukumu wakana nga sina mwaha nga sina banu ehe nga sina mwaha nga sina banu ehe ya unyamizo ndo leo ya uta ndo leo ya mwanda ndo leo dasi haundanyi wakuna mkerathi mduju waze nungu mwambao mwambao kana harinyi majurnalisti msomu majurnalisti tijia hindini na hindini ya provulo niyo hindi mwadani ya wakana tini kwa mapesada mina elasi na kamlasi na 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 la salasa ritole profu nzima gamu defie buhadadi wetoa profu nzima gamu defie nitole profu nzima ya unone saukana ngapo victimu ya paro Libya ata restora haukana zinu rama gara zifanya ukimungu kartu zifanya kimapesa eka izo njimfanya ukumori mfikiru kama disha wangu jodo mwere ya niwana tike tindasi wazazi wane mapesa wakanayo wasawa ni Hamadi Shehe wapia ya mkari tachwenda ya mkari kondora wapuwe hindi nda kwa hathu lumiotu mwada mbrua buha 6000 euro mbrua buha 3000 euro mbrua buha siti Hamadi Shehe wa ya ukandera wane mbrua mde 3 sirdiri mwangamize mbrua buha 6000 euro kandora mbuwe hindi te kukarathi wailewa ya ukanekezo deze intansio za hanyunga fukiru kama mbao izu ili Hamadi Shehe wa mwere nyo natike mwelewa kama Hamadi Shehe wa wasa humu ahumwe maji hata baika hunraba hayombabi ya hunra yale ya lisemrumshe ika hunubabi ya mbabakodi ya baha yombabi ya ukanaye yale ya lisemrumshe ya watutu wangeda huwa mrati na huwa takafutuja mrati zando maskini maskini uwa ba nafikiri wala lola miliarder
allora ni miliardi ko jon tourne de batse no mana mari njihar ma na jongar juzi cha santo kanda ni conclue babi ni rongozo na nyasiwano ono ndo alikuwa ngufano he waelewe ama de alimwambia ni mwakomori ya ukanani ni ya capitule wuti blondo kanari mtire wanashwa kwa Dubai wauwa elewa mbwana sawa nuwa mete madisha wa presyo madisha wa mibe leo harongo kweli nrabo joti di horlio za ya harongo wano wakar karju wakana madisha wa mwambe kana le 30 leija ujo babu hana we kuzichi ya wasa diso babu wa reja remwa ya wunso mwambe hana kata jo remwa wano wasa diso babu wa reja remwa donku madisha wa wa urabidiri wa attack ya baha zihada dizinu lizihabili sizinu na zeturamu lizishata sani donukao baike kwa tusubutiwa heya kwa tusubutiwa heya shangwa wankulisi mwafanya uzi ya zizinu turamu ngarujo kana kati active au kana mwono haya kwa tusubutiwa ya rumaze rezo ya zamba shangwa wankulisi mwano mwano kia sashinda tukunga mwona utawa walo kumori mwamba harisi sili nderloa mezi sisi nderloa rumanjizi ha singara aminio kwa mezi nanyi nyinde mlo harumanjizi mfikirio ukamadisha hongi kwa mwerea ni mapesa bari mhimi nga mumdaili yao yonu nga mumdaili yao kitu wanu wajuhu ndwa daili yao zihakiza imo na nyao nyinyi nga mumdaili yao madisha wa kitu harize njema ya zifu njema dazi wanga mjeli wako wako ufayaza njema zindu wadzadze wadhulumlo leo nisasi kufuzarive pa kumprondro zinjema mwa madisha wa hafanya waka uzifanya da wanu wangabizi wa leo hakuondwa kutoa mapesa wanika jusque là vous arrivez toujours pas à comprendre zimadiche wazinjema yafanya mantsinu nche mandazi nga nyiga nyi alu west swafi atampaka nabo na rishilie mna extra wa madisha hiyo kabla ange plage au ga ala kata mangulalo gajaruni kale wa watikatumye asha ena mdaziri shibabu na mdaziri shibabu mimi nikabwenu kwa mapesa ya agence wala nja portion mapesa ya mwakonti yangu wala nja parwerewa ya uyoni kwa ze agence zili yopari mwishi yao kajaparu ni kwa mapesa wala kajaparu tuna mapesa ya mwakonti yae wala kajaparu herewa esiku nge mwishi yao kawido iwa ya mbao ze nrabuleo ukanahare mapesa tinu arume kontaka uliva ikarto blu arume site eloto. Eske vous comprenez cela ou pas? Anamushi. Mimi, nikabwenu kwa mapesa ya agence, wala nja portion mapesa ya mwa konti yangu, wala nja parwerewa, ya uyoni kwa ze agence zili yopari, nikabwenu kiwa mapesa, haizwe kamuna bangu yu mungu, ni mungu katuni ya mbaendu. Mungu hambangu ndo uheji, mungu nasume yendo heji. Mbuna bani kwa pie, ya nikiwa yende. Mbuka tuheda, mbuna lindu wakati wa ni haji, mbri ya shanjiwa. Irengwe plasini kwa mruaji. Shansina ushinde nusiku, wangwagwe ni para kufumita nile. Mbrenga mapisa nene kawandu, current person. Hata nini mtojo nerve. Ntisu kika mbri ya wajwa zifani. Ntisu hiri. Ntisu kwa mjoke mapisa kajata. Ya mjoka mjoka randwe mapisa, shayiko ule tujuru. Ofu, unga mchoka mchoka urandeo. Imanena ya toa uwa, mchoka mchoka urandeo mapisa. Si ya toa. Kwa mchoka kajacha uwa jansi mwa joku urandeo mapisa. Mchoka kabajacha mba hindi. Ajansi. Ya jansi kwa nila za mba hindi. Ajansi. Mchoka mapisa mbunga joku urandeo. Sha. Ngali. Sase katmili. Ero mchoka uli nda hata mbaka afri. Nje urandeo. Sase katmili. Alafunyi mratodo ni para bufuniki. Zimru mzima tiwa hili tiweraru tiwarara. Nika mchusikine manana. Ahi. Zimzima tiwa hili tiweraru tiwani. Ya mtujanzani hivu mye wangu wa milangu. Hini mnaolo na bezwe, matavangu wa mila bezwe. Mbo. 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 Hata hiyo. Haizu mratu wa kwa hili wa rangu, ni wanike. Mdoli nda azurili, wakate ni haji wa nyumeni wanti wawo. Waji wanu wa rangu nrengeze zila, wanrandi za huwa rangu wala warengeze plus. Shao hini mnu, hini mnu, hata karati persoani. Hii. No, yata hini mtujule mwasha hitu wa bebada mdilawa. Hizu watu kufu, mwezi mgu narinikeza heri. Zimbarnikeza baraka nikimesha mema mwishao mwishezo madisha wakahamba na pesa nga wa agency mapesa nja paro tino arumwa konti mapesa nja paro erewa ngarelewa nao mimi ta avance 150,000 euros za hangu ata avrili yo avrili ya mwajana tasiga sina njoko jandra de wano agency na mwishie abaye agency transforme hangyo site
yo city yo na ko tuma pesa c'est pas possible la forme le toyo ndia tsunda armo ba ndia tsunda yo wanu pia tsunda ba ra ya ni e lo toya he chorate yo ndu pia ndia ka tsina ko materi le yo mkaidindo chacho kanze ko materi za hanyu mrele zene na nyimwe lewa mkaidindo ikarelo asasi nzima uka kratsi asasi nzima za na tarishi ndero re etartimu jishi ndarele zane mwa komora Inge da wali manda kukamboka wanu wapasta wale jijile bembeni nembude kamili wakomori. Wapasha madisha yifu mesajyo kwa ondeze madisa hao. Kwa jali ya mungu, kwa jala pisa mungu, mungu ratse ya kwa fethe himji, wapia honi, mungu jata nungu ya mabaya miji na miji. No, zinadizo wanzao. Uo, wahia ya abu wada ima pesa. Izo tante. Abo ini joka hanza ya rongoze nungu izo. Izo tutaze mali. Izo tutaze mali. Izo tutaze mali ya rejeze. C'est ce qu'ils veulent. Chaque fois, j'ai un peu de temps. Ils sont tout en train de se faire. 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 Ils sont tout en Yakaje shangazi wa raha ya kazi udatiju kange Dubai ngari mangara Dubai nasi imizo ratu mwambia ya tatibu ya kutu nakari mangara Dubai la negosi ya reje kumori iyo nina mnawajo zambari shahiwa za negozahe setu setu ikakana shulu toze malaba ya bufari jenari mwoto ula kanta la pasha moto leo pasha moto leo pasha moto pasha moto leo hawese leo moto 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 akazali kubo ila hitu maskiri watuanzi ya ramulu kole la lalo moto moto bahaye mzasa kuchelo moto mazilantre na mapi ya ulatra mbukio asani so jantre ya moto maskiri moto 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 umadishaye mbuna waulie sinyangu Wangalizwa tukufuwa hiku mwara aktualite ya bumi sanga mwonao. Madisha yu handa jini kadefi ya ukanangu baki 3 juru. Ili ya irewe mapesa ya hee ripo anori huza hee fakturi ya gakani. Zilandrabo pia. Zilandrabo na mwanga sina komunikasyon za gakani. Doku ujene manari mlindao madisha yu hajarto le fakturi ya gakani riwode. Mabaka wana fakturi. Yuko tajiri mwabezo ulonizo. Jiri mwabezo ulonizo. Mabaka ulindao ujarto le fakturi ya gakani riwode kakweli ulivinge mwabezo ulonizo mwabisha yu. Chaizo wawana annex. So ilo muhimu de mali ya huo wadzate. Yundi yora huzisa. Ya huo gamonao kakweli madisha yu wangi ya usufransa. Madisha yu mwambia. Rango siku ila halansi apeli katushida hunde mapesa. Kalabala kawestime ya ukanangu jo. Lance nulo na 20 euro nulo na 50 euro na mbehe afikiri kwa tati kwa chomwerea ya shinde ya likide ne serait-ce que 15,000 za zambaba na simusha rien à faire e zambakishia do na bon mawanu wadzadze ya dugu wahadaya ya ukadaika ikakuja to wa mrumaho ngujo roda honi ikakuja to wa mazetwaniga juju na honi ya mwana ujo nurejei harma le bangene Ndendo kukudo, mwono menase wa tate na mnaiyo, ujode zinu kuzambakia, wana bonma wao, wana mwezi, wamwerea, tungezali wana biye, zungulia, mwemadishaye, rambu waka kutina mwamba hino, yo utijihadaye, do kutijibi seze mbiko, jumwa ina mna wahava, ya ukana wanzo oneswa kumorika balanga wena trend de vie, ama dehale, na wakutiniyo, fanya profil ba, ya unresolusyo ya zaadi sizinu, urambi yu mahala wa ehe maliyano, Ani hali uye hembave, ni hali ulo mrome nyama pesa. Sa uye hembave mbabano. Nono, to kutsoda urambi hembave ili yo, urnike rihanjize mbavu wadzate, harini urnike sheansi, shafiche ulo uramba kari mtri harumwa siti, wadzate, walinda, ali wazori prolonje hata mwahani tena. Wazori hantivana hata ateheja mwahani tena, rijeri linde kakweli uwaveha kutuwaveha. Ikanga utayari uri hantikama stabu. Singa rujo polemiki hati heji ya 2024, ya pa problem. One lab madisha ewa. Sha, rujo andari finalize mwana inu, sha sisi zor ameni yo wangalizi watu kufuwe kumora aktualite, heli rabuwa madisha ewa, yao solisyon mili bari, madisha ewa ngebidu ya hifadhiwa. Ani se un tip tre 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 dangereux, ngebidu ya hifadhiwa, ya kofre wa mbabahanu, ya fanyi mperiodi inji swafi. Manabanu uidza kufanyar mwenduni ya pia, kajaparu wa hilwa. Ya wea mwahimbabi mwana alima na ungo nata juwa hilo fanyaze makri ya trawa wano, gebidu ya kufre wa pour de vrai
il a fait vraiment une période, une bonne période en prison, il a fait ze jaraha ya fanyi loa wanadamu pia tulua kumoribai wanadamu pia ya wakura ze harmoe dunia yu donc ngebili wa kufrewa wano ezabili ya liweze maliza wano zone ze solution si sirizi onao harmoe hadisinu sinon manisha yu wakana u ngamuona uze kibri mwono mwono ngamuona kibri ya kawati mrusufi wa kibri ngamuona uwa kumori ya kibri ya manisha yu enamna rungu wapu balari balaka uja rungu ze wanru ngearmo madhara una na natijiti ni mekele jeshi la Marekani lija mingo munao mimi kadutawa mimi mwambia mbadishawe kabati ulona haja nawe kabati ulona haja nawe zoni zonzo elewe on s'en fout de toi on s'en fout de ta vie et via kwa ketu l'interesse libaze maliza wanu et fais ce que tu veux après alafu tijilo juo nakari we mrumu unatichine yungo nora isi wahenda ula kumori ya zali uhikuwa hea wanuma nuwa wa mtsunu tsunu kujomba wabu mbadisha tukuji wanulika wanga njina jina mbadisha wana mbranse batani hanyo kalari njina fundi fundi wifundi mfundi wendi fundi mwizi na mrone se fundi wa isila mumu mjua warume enti ya kumori mwadua mungu hibu mdumwe donku ikamruwa kafundi ajamuri ya na wizi ya we ya we esuifa fundi wa mtrawa ya wabarele ya mwizi ikarede ya fundi wafundi wa uwezi chakana mtu orenga kasket ya dini ya chakanya na tobiambi no ya wiki ajaparishwa na tobiambi chutu hiyo ni namna wa wasto wa mlunga anuendao anu yuzo zonja ujiri hata hunurili yo ima archeveki wao ni mapretri ya wadu parishwa na pedofili hata wadu parishwa chutu Watoto ula, armaze ze iglizi za hawezu, wahukumla watu wa prison. Zabarini rejojo ujiri, armwe makafiri, wanamwe makafiri, makristianismu ya hao. Rejojo riparise mapretri wezi, wahime mapesa ya iglizi wafungwa. Rejojo parisa mapretri mapedofili wafungwa. Chasisi karanoto raparisa mafundi watu wezi, mapedofili rawafunga. Zabarini. Mbadisha yu wangena nungu hindi? Bata wala mparisa umono ya handawe nazi. Wangalizi watu kufuwe kumona aktualite. Ya mori balili yompango mwana ya selasi. Ngeri jomla hawa kumono. Ya humpa kanda ya huo shizwe kumona aktualite na mshukuri yaani ba mashallah uri. Nishidi rangaza nro? No. Yari siwazimu na kumona kumono? No. Idi hindi ya komateri ya lawa na shukwa leo. Edu shukuri ya mbadisha yu wakumono. Please don't have that as in mna kumongowa. Marungu wa hauraji, mbuni ya roha, mashallah, kajibwanda mbura ya mumahakamili, wajana dana, jana duskuri ya kanene, wa kumori wa shindi wa kansa umishilia, maneni ya lunge matarazuzi ya kwa tarazuzi bala, zirungu ya kuzambe mumahakamili wa pia, haji kontrarie pia, uskudima, mwana malasalasa, haina lunge historisu wa fiyaka, unishi na lunge maisha ya, ika kumama pesa, chahari ngata mwe karte haya kufaya njure tierse. No. Yala mapisa mbaika ya kumea. No. Mapisa kaje mwaja si pari. Mm. Ushio, shale uyo ndi hukanga Dubai. Dubai, yeah. Ishele mla hadisi. Armaze kontiza. Ule mbani zirungo pia na mnaka uambia uko mori. Kaja shida tazina rabo ya tushila ya uambia wa shida uilewa. No. Shabu mungabu mwazo kima ya mshangazu uko mori. Mm. Nishu ndoji shila Marekani. Na mshu makindo unu mna kafe. Na mili hali simina wa. Wawa. Mlewa. Okay. Ike kasi na nugazi rao. Ya umarisha yuhandu watu kande wasoli juma. Mta mungu. Waju harararara watu kande. Yonu sula kande wasoli juma. Unto amba kati usia juma. Ya kusipo kati usia juma uja. Mdwa vime. Awa milo kango poro komisaria. Mdwa vime la wanduze. Kujo kafanya. Utu uja na upatu funa hundi. Na ule. Kwa nwa wasoli juma mta mungu. Wamire bilo kanga mwanani ya zola mjini huni ya fanya mtsenje. Nawa. Ni swala ndilo. Ningi abu wakumori. Abu la mbalumdu gani mazahida mwaza nungozi inu. Changarubu mjezi mguri tirege mahamija armwe harisi inu. Zimariza hao za kruunze rejeziwa. Na fipana simu insha Allah ta'ala. Watulukari mana, watulukari furana. Jelo nikani mihuna sila mbalisha ayo baru nisina rengo tabia. Istabia ndia lunizu. Nawa. Mbaka agena nkandu ya jifazo kaya kifundi. Sisi. Haremu silamu, haremeneze mali. Anya wakaru na zangalila, dini ya kisilamu ya hatu, haimenye. Umulukuwa wadza hatu, hautashonga. No. Mano jatu wanuni yodua fanyi nguzi ya tano ya usilamu, wakumori. Shini saraha bandahabiru kane mapesa, gotu na nduandawala la hata wafanyamizi miranda mifukaru wa hea, haa, anonu,
أمانو أنا سيرا أقولي بنا بجودة نجار بوكو منتريو أموزيني تلازو سكورا جينا إنجا واتنبو كان داها ومانا مالا سلاسة لولا هو كمور كان غارو شكوريا وجستيجيها ومانا رلوبا نتنابها داو داو افكتيمو يولي ما ينغو أتاو كراجيها ونورسينيا كوسا وليوا يوبجيكتي فاوسو نتحازي مالي زي مكوة ذاتي نباك وكاو دلمشيها واتنبو كان داها والسلام عليكم ورحمة الله جمابيا سلام سلام مرحبا من تفهم انت خير ان شاء الله تعالى يو كان دي فيرن روحان زهان زهر بيامي ملاهوني هانيو اتم فاكان دعابو مع السلامة لجولان بيهر زري جاويكم قابين وعلى بركة الله مرحبا من بيري لين دي زنيوشي زي الحمد لله زنيوشي زي مونو كنو كتران جيا زنيوشي كاسو سبزيشي نا كاسو سبوتيزا هاجا mana wa ngona na comparaison he he ndio wa mzee comparaison bo haya mara ya sinema mkidi mkidi ndio